Asiwa Yesu akija. Hata bahari chache mno kwa sababu muda umekimbia. Na tunataka tu ufanye ombi. Tuko cha Kerebi Nyori. Naonekana hakuna. Tunaenda kunaye tumetoka hapo tumeenda nataka sasa kupewa msee Joseph Kiboma kuja kukaribisha wageni wote hapa nyumbani. Hivyo ndivyo fika Nyantrao Church Choir, Solar Priesters Family, na kama umetumwa rambirambi vile tuna Asama lieta ongoro ku Joseph Kiboma. Nje ongoro ku Joseph Kiboma oyo tauti bigogo. Utauti bigogo mo ina lia huyo my uncle on speak again rete se dunia hii si chini dunia hii si chini nya nikotindika abandi watu watakufa hata watakosa wa kuwazika. Tulikuwa tunasikia hiyo lakini sasa so mbona inuwe mmoja hapa nyumbani tuko na ujirani mwema. Vile msichana alikuwa anasoma hapa kulikuwa na majirani ambao walikuwa Yes, hini tawe naye nenaye enchera huya Yesu ntare amo nayo. Mchambo tena tunarudishia Mungu sana kwa maana hii mambo ilipo tulihusunika sana mioyoni mwetu kwa sababu huyu mtoto ni mtoto wetu ambao tulikuwa na mtuma. Alisoma hapa Nyantrawa, alikuwa mtoto mzuri akikujua na kusalimia. Ningependa kukuambia familia, Clifford ni mtoto wetu. Walisoma hapa nyumbani, tuliwalea na njia nzuri.
na inaonekana ni njia nzuri kwa sababu huko penye Mungu na mama yake mtoto Josephine, ikifika unaenda. Kwa hiyo tuambiane pole kwa hii familia ya Nyantrago, tumempoteza safari, alikuwa hako na siku yake ilikuwa ifikie kufariji familia. Tunapoendelea kujipanga kipindi ambacho inafuata Solar Uplifters, tulisema siku ya leo kama unataka kuzungumza maneno ni kuimba na vifungo na unajiandikisha hapa mbele. Solar Uplifters, mngekuwa umesimama hapa. Ninaangalia pamoja na Yesu katika pwani yenye ile inanu
Uchumbe ni kwamba washindi watashangilia Kristo akirudi. Kwa hivyo kisitutishe sisi. Wakati unachukua fursa hii kumwalika mwalimu ambaye anaitwa Mwalimu Andrew, mahali ulipo tafadhali, na kuona akitoka hapo Chilia Momanyi kutoka Kenyuni pia uwakilishe, maana sisi ni watu mmoja. Nitapofikia rinde na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso, tutaka pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Asante msimamizi wa sherehe ya mpendwa Josephine. Ninamjua kwa sababu wakati alikuwa mwanafunzi kule Nyanchova, mimi pia nilikuwa mwalimu lakini kwa shule jirani. Kitu nasema ni ya kwamba pole kwa wazazi wake, pole kwa majirani, pole kwa marafiki. Maisha yako namna hiyo. La mwisho, kwa niaba ya Center ya Nyanchova Catholic, waliniambia nikiingia hapa niseme pole kwa familia yake. Sitaongea mengi kuliko kuambia kwamba sisi sote marafiki jirani tukirudi nyumbani mwetu tuombee hii familia ili wapate baraka. Kwa hiyo machache, asante. Asante. Asante sana mwalimu, retired but not tired. Huyu ambaye anakuja anaitwa, lakini nataka akaa hapa kidogo. Kuna mmoja anataka kuondoka, rafiki ya Clifford, anafanya na Kisi FM, anaitwa Ruth Magoma. Anataka kuondoka. Mahali Ruth ulipo, ukimaliza ndio wengine waingie. Ruth Magoma. Ruth anapoingia, tunashukuru ndugu yetu Moronge Mwevi, tumepata rambirambi yako shilingi 1000. Tunashukuru brother Makori pia vile tumepokea rambirambi yako shilingi 200. Ikiwa kuna wanakwaya ambao mmefika, tunaomba ya kwamba mweze kujiandikisha pamoja nasi kwa sababu ya kumtukuza Mungu kwa nyimbo. Asante. Sawa, ndugu dada yetu karibu. Abairi abasani nabamate boyo minto Clifford nonye turasama we nabako nimbiye muri tiangiriri bageri gasana asingicho yokoleta pole yane enene sana uchase ya mate ya Clifford amo nomo ruyoye singicho yokumusiri omwana obo mwancho tigirigento kiororo lakini etogote bwa se bibilinga kirigento kegokorekana nigo kire ne sababu talibo teganya sabaremi chinga kibune chiga muri nobo kendu obonge kabisa. Buna mwaiwa nsenkoro kwa Ruth Magoma nongo kora radio ya Kiss FM 94.1 gokora samangana maiya ne litkori ya Jumamosi na koromorobeli okoro kwa ebisyo byenka gochakera chinsa 11 weka chinsa enye mambi astoko batokurigiria binte binge hegati ya be lesson ne chikwaya au iko bali mwaterera iga matera bado na moko ya leta torenga kitoko ya beka asinge ncho nenda matangande na roronko genda na kinate banga goikangi kiegaiga Clifford to ara menye na baro Nairobi ase miake menge na kinate banga goikange chinseme chiga chianya nturago na nje ngena ne kweli yo mweli ochia so mwana Josephine yamate yonsi ipi tiganya saba konye na inde abaremye singe nchungo sokande
erongori ane ngotigande ya shilingi 500 tiganya saba bole muchinga kibinechia. God bless you and God be with you. Amen. Tumefurahia kuona Ruth mama tunamsikia kwa radio na tena tunakukaribisha vile mnachambua lesoni vizuri, mkuje siku moja hapa Nyantrao. Tafadhali ukienda huko utukumbuke. Asante sana. Safari njema. Wale wanakuwa ya viongozi mumuone, mpe hizo nyimbo. Tunashukuru. Tafadhali. Alafu Nyantrao mngekuwa hapa. Tulisema ni nyimbo. Kama uko na wimbo, kuja register hapa. Kama umetumwa rambirambi, kuja register hapa. Nyumba za afya. Hapo kwa boma, wanadada wote, akina mama wote, mnaingia hapo ndani. Vile nimeangalia hivi, hapo nyuma hapo kuna nyumba nyingine hapo, kuna geti hapo, ukiingia hapo, wanaume sisi wote tunaingia hapo ndani tafadhali. Karibu Nyantrago kwa wimbo. Mngekuwa mmefika hapa. Nyantrago tutawatafutia vitu mbele. Nyantrago ikiendelea kuingia kuna huyu nilikuwa nimeita tafadhali asungumuza pia Miri Kapole rafiki yake Jeria. Bia mana sengi jeri baga. Asante kwa nafasi. Wana igeto wote apora senjo mwana Nyatichi. Tunasema pole kwa sababu ya dada yetu Nyatichi. Nyatichi tato mwabo igale likayo maisani oro monene igobona Nyatichi is my ni mchuku wangu. Mwana tuwatebire bora se family. Tunasema pole kwa familia. Kiagere kera togo sirio mwana buno yo makaiga sisi wasasi tunachionea na huruma sana. Ase igobone family ngima tuwatebire pole na inche nate nakurwe kenyoro gya kenyoni ngima tuwatebire pole kiagere ono mwana onkaga iganto mu maite na baibori baye aba isokoro yae na ngirakoro tuwatebire pole toremererani asenge njo ya makong bia mana asenjo eribaga. Asante sana, amewakilisha kijiji cha Kenyoni na amesema pole. Nyantrao Church kwa Chukwani, naomba msonge vizuri hivyo. Watubariki kwa wimbo. Ikiwa umetumwa, ikiwa uko na wimbo, tunaomba tafadhali uweze kujiandikisha nasi. Utuvushe bahari ile ya tufani
Asante sana kwa wimbo mtamu. Kwaya hii ndio msichana alikuwa anashiriki alipokuwa anasoma hapa. Tumebadilisha kipindi sasa. Tumeingia kipindi cha familia. Lakini tunataka kutoa onyo. Mkiangalia hali ya anga sio nzuri vile. Mvua itasenyesha wakati wowote. Na tunataka wageni wetu watoke wakienda bila kunyeshewa. Kwa hivyo mwenye atachukua ushukani huyu, ukipewa nafasi hapa mbele sababu ni familia, ni picha peke yake. Hakuna neno la kuzungumza kuhusu msichana. Kwa hiyo mwalimu, karibu uendelee kutoka hapa. Asanti. Tunataka kuingia kipindi hicho cha familia, na itaanzia familia ya Getuno. Familia ya Getuno is a large family. Kutoka hapa tukielekea kwa Bigogo, kwa Nyantari. Na nishukuru sana ango yangu Shadrack Ogoti kwa sababu ya accommodated us. Hapa ni kwako, so ningependa wakuje hapa mbele. Watu wa Mwambi wote, wasichana kwa wavulana. Watu wa Bigogo wote kama wako hapa, wavulana kwa wasichana. Watu wa Nyantari wote, watu wa hapa wote wakuje mbele. Haraka iwezekanavyo, ndio iwe rahisi. Moche bwanko asengenje chinsa. Wale wa nyumbani, na bonsi family members nini tokangiriwa moche egererende tuba introduce Angogoti. I think angeka kidogo Angogoti 1 minute. Abantu bamwambi bande Ango Edward, Ango Lumumba, wasichana wote, wakati wenu ni huu. Tukipita hiyo chance tutakuwa tumepita. Tuko online. Wale ambao wanataka link, kwa sababu kuna wale labda wako mbali wangetaka kujua vile tunaendelea. Ukitaka link, Mwalimu, ni kama hawajaelewa. Hata hao wamekaa hapa wote. Tunasema hivi, watu wa Mwambi kama ni Mose, watoto wa Mose wote mahali walipota kama umeolewa, mnakuja hapa. kuna hata kuna watu wetu wa chini naona hapa kwa Gichana huko chini kwa Gichana, Wachali, nyinyi wote mnasimama hapa tafadhali. Hata Gichana chini pale mkuje pia. Anamaliza wote. Vile anawapanga. Nyinyi wote anasema cousins, nimesema wote. Sijasema cousins, nimesema wale hao wa mama wetu na aunts and our dads. Nimeona wako hapa wote, mkiwaona na mnipigie picha hao watu wetu. Atuonanangi na wao sana. Sasa kile nitafanya, ninataka sijui nani atawa introduce. Musensi, tupe sauti. Ningependa kuwa introduce na ango yetu mkubwa, sijui ni nani. Ndiye atafanya introduction. Kutoka hapa, uwe picha na waondoke. Naja na kwana injenga mkubwa. Wakububale ngororo. Wakuchusi tu bwangu bakaera. Igobono abuna bara enere mwage tuno family. Uno lya kwana abande mbale koruma ate nyamoisike muya. Igo tingoma gose bonsi no bara. Igobono egento nataka. Onataka kirumu ndakwana eritari yae. Ekiagera wono goja kunyura marieta ariande ko chibosio. Amarieta. No. Egendo kirumu ndakwa ekwaneta dis oyogo kungaina era nothing. Abakwana ne Manse. Kwani rieta. Richard
Getuno Bigogo. Nanje ngoro kwa Agnes Lumumba nyatichino mochokorone. Nanje ngoro kugiresi nyatichino mochokorone. Asamaria dango kucha misogoti oyo nyantalinde ono mochokorone usira. Obadia Nyakenyanya oyo Daudi Bigogo. Nje angoro kushatra kogoti oyo Nyalikinde iganoka. Inchero dobonyo oyo bwopanga njo musibati omunene. Dorcas Manyara oyo Mwambi. Feni oyo Bigogo. Mirka oyo Mwambi. Marieta ngoro ku Josephine Obadia mwana wenya gusira umuchokorone. Igo ngore ngi mwakori kote mwate wangu bakori family igo mo manyenge family botambe talije mo gotangani pakakero umuntu ate bosia igo kero mudoro monene. Asante Ango Joseph. Nataka kurudia kwamba tuko online, tuko live. Kwa hivyo kama unataka link, unataka ku connect somebody somewhere, utatuomba link ndio iwe rahisi. Abantu ba Mwambi bonsi pi bachega mutwe. Watu wa Mwambi, ninaposema hivyo ni familia ile sasa baba ya Clifford ana belong. Au wako hapa ni our extended uncles. Sasa tunaenda ndani. Kusema hivyo namaanisha watu kama Edward, watu kama Priska, watu kama Grace, watu kama sisi Getuno, Mose, wakwe hapa. Na kama hawako, tutaruka. Ako wapi Ango Edward? Kristo wane. Ango Edward and the family. Na yule amekuja kumsaidia kwa kipindi hiki kigumu. Na orioche te kumubwatesia asengenje yogo kwa mwana oyo. Amubwate nyuma. Ekorera yaye kero muntu. Amine tinga onye gwacha korera ribaga Edward gwacha ngane Edward okoretaga ana oja ribaga onye kabwate korera iga bona Edward family nere gocha mutuga abana be Edward bonsi bina Edward omanyere injuga mwirwe mwa kwebicha oyo kobwati Milka ndio next na watu wake wote watoto wao wakuje kwa sababu ya picha. Kristo wane Edward Mwambi hata kama ni moja wakilisha familia yetu. Yao. Thank you. Yao. Moja vizuri. Ina amsha shangwe kuu unifunze nikupende nikuandame kote moyo wangu. Asante, tumemaliza hiyo. Tumemaliza hiyo, tuingie Milka. Thank you. Milka kitoka Lumumba. Milka nikitangaza mtu ndiye anasimama akiwa mbele. Kama hayuko watoto wao. Ako wapi Eric? Nechikora chieri echa Milka nyachiro. What's happening? To be conscious because of time. Akina Mecha, akina Mwambi, tukiruka hapa tutarudi. Okay, Milka ametoka. Santi. Tunaenda Peter Mugire. Lumumba, thank you. Thank you Lumumba, asante auntie. Anapokuja Lumumba na watoto wake wote, kina Mecha, nashukuru amewakilishwa vizuri. Asante. Asante sana. Na familia yako kuwa nayo karibu ama uongeleshe kwa simu. Ndio wewe karibu. Na kolera zao, kama kuna kolera amekuja kwa sababu familia na ayache gocha. Kolera yake sababu familia ye. Gocha. Asante Lumumba family for that show. Umekuwa cooperative. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake
akatoa wanakuja yake ndio amekuja pia mwingine. You can add that photo because of the huyu amekuja nyuma. Sisi pia kama huyu mwingine anakuja, mkojea kidogo. Thank you for coming. Wala wanakuja kulia kwa sababu ya Ango Lumumba kubwa wa neema daima. Thank you. Wema wa wanateremka pale ni Nairobi team. Nashukuru, karibu sana Nairobi team. Naona treasurer, karibu sana. Thank you so much. Ako wapi Peter? Na nikikosea namba mnaniambia. Ako wapi Peter and the family? Peter Mogire and the family. Bigogo, nimekuona umesimama. Hurry up. Patrick. Kuwakilisha familia yetu. Wapi mfano ya Lumumba wamewakilisha vizuri. Nitwawie moyo wangu thank you so much. Karibu ndio watoke tutoke tuingie Grace Maria. Somebody has corrected me, sijui vile wanafuatana lakini karibu mwakwe bichara mtu yoyote amekuja kulia uplifters wakiingia Kimunto ingekuwa hapa saa hii. Uplifters ikuwe nyuma ndio tumalize hiyo familia ya Kimunto. Karibu sana. Hakunaona sana lakini wako sawa. Asante sana. Imarike sasa siku zote kwa Bwana zia bure. Tuimarike sasa siku zote kwa Bwana, kwani kazi yetu si ya bure, kwani kazi yetu si ya bure. Thank you so much. Ukiangalia hapa na Kisii kwetu kukaa hivyo kutaweza nyesha end time. So we are likely to move at high speed ndio tufike tuone pale tutafika. So ningependa Milka and the family, Milka akitoka nafikiria Mose and the family. Kimutaka kusimama walimaliza. Wako timu baadaye. So Milka and family ni Eric peke yake, wapi akina Mecha na wale wamekuja kwa sababu ya hawa. Wakati ndio huu, mpigwe picha pamoja. Thank you Eric. Ako wapi Milka? Ni vizuri tuwe hapa sisi wote. Okay, thank you so much. Tusiwe tunakaa mbali na hapa kwa sababu umekuja kulia. Utakaa mbali tukiwa tunatakana kwa hapa. Kwa hivyo hiyo sheria ifuatwe. Ukihitajika uwe hapa. Thank you so much. Wabeli jambarole wabe no kumbarole amona bandi tulifu kuna kuongea sana. Alafu unapokuja abasani bonsi mwate togotumeke Kiswahili singenje torale abasani bonsi bibali bacha bona bono example ababate nenire mutwa chinsa na chichi mwacha ngora iga kitoko na gotera chinsa nchiro no 2 minutes mwate nena mwakwe bicha mwamana goikaransa onde naro tigale turugurali tubose batayanga na ndiri bagali ndendi karo simama tu vizuri ngoja kidogo tu chinsa jini chino inu tenena abugo iko
Hakimu kiango kwa bako igamo kwa abantu iga muikanye. Bia mono sana. Thank you so much. Wapi Miriam? Miriam ndio mkubwa kwa hii boma. Miriam ni wanono. Thank you. Ni wanono pia. Hii ni Miriam and family. Asante kwa sababu tumewakilishwa sisi wote na tulikuwa wengi. Haya, tunaendelea kuimba au wakichipanga kwa sababu ya kupiwa picha. Tuwape tu nafasi wapiwe picha. Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoku, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Kwa Ogot ya aketi kidogo, lakini ningependa kuita Korera wa Ogot. Korera wa Ogot, semo ya Ogot wakuja at this point, na shemeji ya Ogot. Watu wa Keroka mko na special chance, mtakuwa nyuma sasa hapo. Wako wapi Korera? Korera ni Chikoreranga ichire chiogoti wote. Korera baliba batunyomerete korwa na baliba nyomere tunyomerete kurusobo. I think that's the right language. Baliba rustia abana na balitoreta abana baba. Yeah. Bogoti chikorera chiaye bachega. Thank you for coming. Asante. Inchumwensi ngaki yeno nereye, then kutoka hapo Keroka team wa shemeji wa Angogot wote wasichana kwa fulana. Asante Korera for coming. Just a name. Sitaongea sana. Mimi na ni Korera ya Ogoti. Kwa majina na wengine tulikuwa nao hapa. Si mwekukuja wale wa mama. Kwa hivyo mimi Ogoti ni Korera yangu. Aseke gusiyo moigwane nero rebu Ogoti iga. Umwana oyo kirifu abwate. Omojo korona ya no sirete. Korwa asengina omoigwa abayibo limba iyo. Bongina robe bono nchende ngina romo omoigwa na gochana ande bono ande gwetera aso omojo koro nere na boto bwatera ntambo kwese. Iga samari tango rukusa kanta bono yenya ngagu na atebire omoigwa pole. Kuseri wana omojo koro kwa bahati mbaya togo chirango bakongu gaiga. Abayigo bana mokoremeranya na bachokoro bade barororo mobaire ngora kiagere chinga kimware goja konyoro buye bwo mocho koro yosete aba bandu babori bagerio aseigo timbu atia mange njenka nkurubo basigare na ba minto maega bare no nyembara ikaga iga kobara ache igo tumewakiliza na hawa mama walikuja hapa walala hapa leo wachisemee majina na mtoto wako yule yako hapa ijulikane hivyo. Okay. Mwana pili mbonale njena Korera ya Ogoti na mweigwa. Asante. Asante. Tuabagwani liboire na turasoba kongo. Beko chie muntu wange. Bali bane ga kipore. Pole rende remereri tiagera twesi no rogendo turi. Bono iga kero kwarinire gari nyasana matenga ngaya kugoikeria. Igo bono nyara ko bagoko mokorema asa mario tarutu. Omwana one piri omoigwa. Thank you. Yamono mwabere buya. Abagwani naende. Yamono. Mario dansera mugero mbisi. Jinomo nginarome bili mumuromo nene. Thank you. Bora sana. Asamalieta never nisi umbisi nyangao. Injo mumuromo nene. Inje stako bwachi. Pole mugaka. Pole. Amesidiwa pole. Asante pole sana. Wapiwe picha kama mmemaliza mnatuinulia mkono juu kuonyesha ishara imeko sawa. Thank you so much.
Keroka bakoyoye ama wamirika bamuraba mawamirika bonsi pi basubate ba mawamirika bonsi pi libagageneria ando ba mawamirika Keroka bakamwamirika bonsi abarengi na Rome Clifford rambirambi mwakambi yamono yana bayiri bari bacha kubareresia abangi na Rome basubate ba mawamirika Uncle Charles Uncle Goti biyamono na abana ba mawamirika Helena biyamono Auntie Karen nafikiri wako wengi so era ini ase kamera barore tafadhali tukagoja mwina abana abantu bareri bono ebatekere bakwe bicha nge Uncle I think mmoja anaitwa nani mkubwa naye mama hello Muigwa pole rende aso mojo koro ntogo twara mange itora basabere Nyasaye rende abare mie na ndabagendera likonyora mwachira tambe uburwire bugasaria ono titogo kwana mange tiga abatwensi tora etore familia ya reli miri kanero koru ko tinya ko babara lakini rende inche no monenende miri ka ko do miri yakabere tare miri ko mwambi maite mwarangeri miri ka ga bare babere miri ko minto naro na miri ko mwambi naro oro miri ka Simioni naro miri kanara na endo yonde yo gatatu miri ko Simioni imumuro minto monene ninya ko bataba marieta oyo nchali sinoyo minto oyo nyaboga nero konijima oyo miri kanero monene nero go tosabera kito tukurwa oyo no murugi onyaboga oyo miri oyo mbona areri murugi one oyo nkara no minto nero tigarete taigete kogonga lakini murigere na bamo jikumbwa jikiro oyo no reri nero mugaka oyo no muko limure neriane miri katosabere tosabe Omachanu tata Nyasaye ito yore igoro twachira senkeye iga Nyasaye sengencho mos chokoro ito ararire ototigire tore no borro tokorera togoitera amarira kurwa maisa Nyasaye chinse mochionsi twasabire ngomonene singa tie chibono tora so musunte bono tokonye twarigere irigoro gusabana kurangeria erieta riao Nyasaye ito abana bane kirifoti no mongino oje omwana asirire omochokoro ito Nyasaye singa kichaba kongu bono babwato koboko bakurigere rigora so sama sabo ekero bagusaba Nyasaye iraniria masaba abo bono monene abana bawo bachira senke ya sengencho bakiru twakiru nekeboke keroro omonene ekero bakwira na sechinga chiabo chisemonye chiense Nyasaye itoba irani twasabira sekretari ya gisoyoro motoria aya bantaba ya sana. Watu wa Keroka walikuwa marafiki zetu tukiwa wadogo. Hata sasa nilikuwa natembea Keroka sana. Arelia Nentia alikuwa mkimbiaji wa ajabu. Ninataka kuleta familia nyingine in a special way. Nataka kufanya this announcement that mtoto wetu anaitwa Josephine ambaye ni mtoto mdogo. Kuna kelele tafadhali, kuna watu wanaongea tafadhali tutulie. Watu watulie. Kama ama before mtoto aage, mtoto alikuwa na fiansi wake. Fiansi ni rafiki. Na si vizuri kunyamaza. Kama mtu alikuwa na rafiki, ni vizuri pia alilie rafiki yake. Mkiona sisi kama mnajua Josephine ako na mtoto mdogo. Ameacha mtoto mdogo. Alikuwa na fiance wake. Sasa ni wakati wangu nichukue muda huu nikaribisha watu wao wakuje hapa wa kutoka Meru ndio pia walilie mtoto wao, kwa sababu si vizuri kunyamazia jambo hili. So Josephine alikuwa na fiance
na tulikuwa tumeenda sana, tulikuwa tumekutana mara mbili. Sasa tulikuwa tunataka ku make the next move, ndio tuitane wazee watubariki, na shetani naye ikatendeka hivyo. So ako wapi mwingine? Okay. Ndio hawa. Sasa sijui. Hand over, wapigwe picha kwanza, then ni hand over mic. Wapigwe picha na mtoto wao. So ni vizuri jambo hilo lisijulikane hivyo. Hakuna siri ilikuwa, because tulikuwa tumefika hapo. Sasa mama ndiye ataongea, vijana ni wake, they are twin brothers. So atatuintroducea kwa sababu Mr. Wajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Jacinda Kirugi. Meokoka, Yesu ni Bwana. Mimi nimetoka Meru, lakini ninaishi mji wa Isiolo, hapo ndio ninafanya kazi. Niko na marafiki sana wengi wa kutoka huku Kisii, huko Isiolo. Na ninamshukuru Mungu kwa kunipatia kibali nikaweze kujiunga na familia ya mmoja wetu. Ingawa nimemjua kwa muda mfupi sana, ninahisi nikiwa na kupungukiwa sana. Nimemjua kama msichana aliyekuwa mpole sana na mtulivu, ambaye hakuwa na mambo mengi. Hatuulizi Mungu swali, lakini kwa yote, kwa sababu Biblia imetuambia tukashukuru, tunamshukuru na kumuomba kwa unyenyekevu. Hapo mbele atatuonyeshe mwanga na jina lake litukuzwe. Nimekuja kuwakilisha familia yangu kutoka Isiolo. Mimi ni mama wa vijana wawili, Justin na Justice. Ni watoto wangu mapacha wale kitinda mimba, na nashukuru Mungu kwa kutuongezea mjukuu Jiana. Na kama mzazi mwenzangu, ninawaahidi kuwa tutashirikiana kama familia tuweze kumlea huyo mtoto, kwa sababu ametuunganisha kama familia. Tutazidi kuwa familia. Natumai mtaendelea kutukaribisha kwa boma hii. Asanteni na Mungu awabariki. Asante sana kwa sababu ya jambo hilo. Nafikiria tutakupea nafasi. Usalimie tu. Utaweza ama utaweza? Kama ataweza ni sawa. Sawa, asante. Mnaona mtoto wetu ndio ametuajia, mjukuu wetu. Hata sisi tukiwa cousins tuko Sokoro sasa. Si ndio? Ni furaha sana kwa sababu mjukuu wetu ako hapa. Kwa hivyo hata mtoto wetu ametuacha, at least tumeachwa na mjukuu. Nataka tuingie kipindi kingine ya cousins wa Clifford. Cousins wa Clifford wa hii area, watoto wa wavulana. Kutoka hapo watoto wa wasichana. Kutoka hapo wa cousins ya Clifford, I think sasa kutoka mama ya, kwa kina Keroka pia. I think they had a team. Walikuwa na team. Hako wapi Areri? Si Areri. Yagenda gucha. Sawa. Abantu ba Omochioyo, Kennedy and your team. Bali ba Ogoti, no? Aba Peter, aba Limumba, the fathers. Kujeni. Ndio sana. Bali ba kutoka Clifford cousin. Banga bonds. Bali ba Clifford cousin. Abu bona batenenira abu. Abuna bona atagete. Egera basuba abana basubati, you come later. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu, kila saa Bwana ninakuhitaji, kila saa unilinde
kila saa. Asante. Nashukuru kwa vile mmekuja hapa. I don't also want to be so wrong. Wacha niombe. Let's pray. God, we thank you for being with us. We have reached this time. Mtoto wetu ametuaga. Tunakushukuru kwa vile umetuleta sisi pamoja. Siku ya leo ikuwe yako. Hiyo maneno itakuwa endelea. Mpango yote ya spirit tutarejea mikono yako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Thank you so much, Brother Kenneth. Baba Subati. Baba Subati. Baba Subati. Mbio unakuwa nyuma ndio programu iende haraka vile tumeipanga. Baba Subati na Buabu. Thank you. Asante sana. Usinipite Mwokozi, unisikie unaposuru wengine, usinipite Bwana, naomba unisikie unaposuru wengine, usinipite. Mwenye atatuombea aombe. Kabla hatujaomba ningesema asanti kwa kutupa hii nafasi. Mimi kama nimesimama hivi, nimesimama kwa niaba ya hapa ni Uchombani. Wachomba nimesema pole kwa kupoteza mjukuu, na hawa kazini wangu nimesema pole. Nimesema pole kwa sababu mama yangu ndiye alikuwa mkubwa kwa hawa wachomba wangu. Unaona sisi ni watoto wa wasichana. Ni kama tumekuwa wengi kushinda wa vijana. Kwa hivyo nimeshukuru kwa hii nafasi ambayo umetupa. Tuseme pole kwa kupoteza mtoto wetu. Asanteni. Acha tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa sababu natupenda. Asante kwa sababu ya tumejumuika hapa kwa sababu ya kupoteza mtoto wetu. Nakuomba kwamba program zote uziendeshe kulingana na mapenzi yako. Asante kwa wageni ambao umefika. Mungu, asante kwa ushirikiano ambao umeonekana, uendelee kuzidi sasa na milele katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Cousin Chia Clifford Keroka. Bonsi nonya bari nyantrogo bari mumbwa abuna ba Keroka. Yani Cousin Chia Clifford ba mwabo mamo mwabo Clifford. Abana ba Ogoti, abana ba Elena, abana ba Karen, abana ba Nyabuga, abana ba Simon. Onya barega kai bari rende bunangunya ukwane. Mchumbangu esa walibunoro chigoro. Tunaenda vizuri and we are so grateful. Tukitoka hiyo kuna mzee anaitwa, kuna mzee mmoja nikitaka tu akuja atusalimie, anaitwa Nyamwaya Onyambo. Akuje hapa dakika moja kwa sababu kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale nisamehewe Bwana, naomba unisikie unaposuru wengine, usinipite. Tupate ombi. Toko bakwani biyambale mwezi tuna bana baba iseke tinoyo Karen mumuromane ngongoro kweliki usalele urero kumbwati abago ikwanirieta
Wilfred Mose. Nainchengoro kusiprin Murayo Charles. Nainje Susan Kwamboka Uweren. Funga macho tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa kutulinda. Safari ilikuwa refu, tuliweza kufika. Tunaomba uturinde pia leo tupate kumaliza siku. Nimeomba haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante, tena tumebadilisha kibindi sababu tunaona hali ya hewa sio nzuri na muda unayoyoma. Huyu Musa akimaliza sikuwa nimekuona zamani. Okay. Tiangiri libageli bakwani bwakire buya. Asamarieta nkoro kwa Petero Nyamwayo Nyambu enkana ali Nyankoba aiga bono ndate mbombo aiga no tata yara kagara igonde libagaria oyo minto nyometa aiga ore kurukwa isiro ni upanga bono tigangire libageri mbakwani naende batebi ng'ang'ora ase ogosirere gwa omochokoro ekiagera ene engaki yaikire engaki emechando engaki ogosira gwa baba basokano omoke omwana omogaka omogotu omwana omoke bono engaki yaye nayo yaigete kero agosira naende kero arenge gosira Nyasaye tarenge are amunere na arenge igo nengaki yaye yaigete bo bono tokorera togoteba Nyasaye tiga atokonya abo twatigaire tore moyo esamari kama chanuga gatotebia ng'a ase Isaya ya 40 kefunga kama gatotebia ng'aki remia abantu bane remia abantu bane ori Nyasaye bia komanyene origete marika yenda gateba boigo bono tiga tosabe tata Nyasaye umwana no mwiko majanu pia mone kera wa torentire gaiga monene ase gosirire guno muchukuru ase ng'inchobia bwao Nyasaye naende bono mone wato ikia buya naende toiro ni buya ase ng'inchobia bwao remia bana aba Nyasaye basirire igwe no mwancho obo mwana pia mono monene amakatu akubori tigaibo gwetera asirite riao neri omwana o Yesu oyoro motori oito amen. Asante sana Mogakase Nkwana Yokoremia. Kwa sababu ya muda na hali ya hewa sio nzuri, tunataka tufanye haraka haraka. Sasa wanaofuata, kikundi ambacho kinafuata ni alumni wa Nyantrago. Huyu msichana amesoma hapa Nyantrago High School. Kwa hivyo wanafunzi wote wale walisoma na Chosi, wanamuita Chosi, mungekuwa mmesimama hapa. Alumni wote wa Nyantrago na walimu wote kama wako pia mnakuja hapa. Dakika moja. Mungu ameturuhusu, ametupatia hii dakika chache hivi tesanyesha. Alumni wote wa Nyantrago wametufanyia kazi nyingi sana. Hao vijana lazima tuwatambue. Ile kazi wamefanya kutoka Nairobi na wengine hapa nyumbani ni ya maana sana. Mko wapi? Nafasi hii ikipita tafadhali hamtaiona tena. Alumni tukiendelea kuimba tukiwasubiri kama wako wanakuja naona wanachiana. Former students Nyantrago ni timu kubwa inakuja. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu Bwana. Naomba unisikie unaposuru wengine, usinipite wewe tu umfariji sina mbinguni wa
Asante sana, hii ni timu kubwa hii. Timu ambao wamesoma na huyu msichana wanamuita Chosi, wamesoma Nyantrago. Watu walikuwa wanampenda Mungu, hao wanafunzi wamesoma na yeye, wako na usuni mwingi lakini wamefanya kazi nzuri. Mungu ndiye anabariki, atawabariki, atawakumbuka. Sasa kwa sababu ya muda, na hapa ni nyumbani, mnaelewa vile hali ya hewa iko. Mkipigwa picha mkimaliza, tunataka representative wenu atasonga hapa mbele. Mko na wimbo? Representative ndiye ataongea. Family ya Josephine Ekenyoro Nyantrago na Nyamasi Wadionsi abairi na basani pole asaya. Nero Nyantrago family ere bosaiga as a class ya Josephine 2020. Apart from that, we will spend them birororo. Nengo chakera asset classmates. Tosukia motuga iganyene. Classmates for 2020. Wansipe. Pabelega kwanza. Pado sugebicha. Biamona Ceviche class Ntobuate about 2019, 2020 and 2021, 2018 and 2017. To sukema ya gawono. Ntobuate a representative ya 2017 oyomu hakwane. 2017 representative, 2018, 2019, Nanche Tigangiri Bagediga, joined the family and the great Nyantrago students, Korengora and which I say a family. Just when no one mogesano radide na kerokende muno wagi mabore ngobero kukaniko ko moibori kera kiniri umwana ori akini acha ko mweni lakini bona kero yabeire inga umoibori nero kweni umwana nigo ko begento kyo kumisana yendo yogo ichani ndobu atikenda turatebe kenta kanengeringa twins na utura safari iga sinaye to yarigani kero tukuri turiraike eto kenga ndobu atigendo turachengere bya mono pola se family ya sato konya twisi na kubwa mono tiga togende gosirana ase ayanga munaiga bya mono bono asaba lwosaiga tiga umuntu akwana lieta lyoko na goikaranza tafadhali waje tu wa salute tafadhali kwa sababu ya muda ni wengi. Representative Tunde walikuwa nasungumuza kidogo dakika moja. Sa tunaweza salute alafu mkae tabaki na Faith Monyente na Pauline Singori atasoma farewell speech alafu Treasurer Dalmas utasonga mbele. Nyantrago yote tu salute sasa tukae then tubaki na Pauline and Faith. Ngoba kweni mwensimbu ya mburi samali etangoro ku Faith Monyenche na joine ti Nyantrago kinde form 1 noto anyore na tena Josephine
Josephine nigalengo mosani na monyolete koruto gaswete form 1 litukori tangani twanyorate Josephine inche na Singori. Josephine niga na mwanchite buno moise kominto na lengo moise kebuweka ngachanganyora Josephine ngamonyora buno mosani buno moise ke nende nabona moirete bobaka boniga ekerongo tenda moto ekokubatebi tindi na mogoko esengenchantigire noeba abaga gachire school gagoteretere gento otoretera batatu nende ngosaba Nyasaye gandire ko moseseni esengencho ntorendire baka chinsechi Josephine esachire tigagende koli tukelimo ntomonyoyo nende togoke no mogoko monene na kwanirayu tingoki lakini Yesu nanya lego toachi nguru tomanya komanya Josephine na totigete lakini ritu kondiche tora omerane nere ngokwa nayu motigare buya nende tose kwega tose kwedi Josephine buya nende Nyasaye toseseni Nyasaye baseseni bons. Minto no etera sama beti kama kwa ninga wakire buya wasibairire wairire buya naija Samaria tanguru kwedwin noyo Thomas inka na mabuko ngwakire grupu yonsi pia ringe WhatsApp asega singia wanyako abawokora koranga barire noyo moito yoringe kurukunga Josephine na bari bonsi pibatara asenka yawo Josephine gesabuna asirete kubeka liberera asenkeri kende gyonsi kiganiri koba kirangambu ya mono no mane Nyasaye abakonye mono nabo murabali nabaisike bali gasiri mu akora koreta chingo koroche korama cha koreki nagasion sipi tosa banga tumoranga negasi ya usamu akoreta lakini urigoro na akorete gento kieke na maite chinguru echo togende gokorego na baibuli ndo nange koba nareko bataine kemo na ene kromo gote nga abana baino mbasomete skuru gete na ende kromo gote abana baino oyo bonyo robo kongu goso mwebeli oyo robo kongu na ete mo gote mwana ugonga so yoko boko nae join ya ubande sengenjo mosuko binse omete nduri permanent nae mosuko na nchikeni na bukira nyole tindiko china kora kende nero na bantu basukete magega na to basikana na wonya bantu basukete magega ige grupu ebuna mwara yati ni nagaiga naringe korangeri tatu mwabo Josephine askebosyo nango saba askebosyo na indemo maete omunyaruko ito natiga wono Josephine omoke na tochiko manyanga Josephine wona toraruke Josephine egrupo yaro chenga omwana olie asatigire ekara twenane epashe ito eyere ya 33,000 wochia se tatu ma Josephine arale wasinaka ngombara nyora kaya kurusu vero mwana lya kali ndo kieke igo epasa ito nere ngoko yere liga ere omwana oyo omulendere byawono nabakuwa nilimwesi nga kimore Samarieta Nkuruku Singori. Now I'm going to read for you the farewell speech. So greetings, may the Lord bless and comfort the family during this time of grief. Accept our sincere condolences as Nyantrago family. Our deepest sympathy goes to the family, close friends, and all of us in general. May God give you the comfort and peace that you seek, and may the soul of our beloved one, Josephine Nyatich, rest in eternal peace. There is no second that passed that you are not in our mind. Your love, sense of humor, and all the time that you spent together will be unforgettable. The heart will ease in time, because as the saying goes that there is always light at the end of the tunnel. And with God amidst, He will guide you all. From the book of Romans chapter 8 verse 18, it says,
I consider that the suffering of this time is not worth comparing with the glory that is to be revealed to us. So we send Josephine, the late Josephine Nyatich, to our everlasting peace. You're forever in our hearts, gone, but she's not forgotten. Moses anyway. Bibi nabie kero kia wana wanyantrago. Ngote familia ya Josephine. Mbia mwana wa sokoto wa Josephine asiyekege kobiru masani umya. Asirero ogere to amanyina na bange. Kirenga kikera to kole bintu. Mbire recorded town in public. Kera to kole kende gions. In future referencing go chere ngiwa kolete. Mbia mwana kenyoro ase support elimu arure. Abagani basfara Nairobi moikiraiga. Mbia mwana ase support yons. Ntobo atemange. Tigatore Romano mta Josephine. Ntobo ato mwanafunzi wa Monya Ntrogo Morandi na bago chato sabere tokole. Pia mwana tigato sabere. Takatifu Baba yetu, sifa na shukrani zije kwako. Asanti umekuwa pamoja nasi kwa shughuli nzima ya mwenzetu dada yetu Josephine. Wakati huu tunapofanya harusi yake ya mwisho, tunaomba Mungu wetu uwepo wako uwe pamoja nasi. Wanafunzi hawa wa samani wa Nyantrog High School, tunaomba Mungu tu uweze kuwabariki kwa kujitolea ambao wamejitolea, kwa kuchanga ile kidogo ambayo walikuwa nayo, wengine kusafiri kutoka Nairobi na sehemu mbalimbali na kufika hapa. Tunaomba Mungu wetu uweze kuwabariki katika ujana wao na kazi zao na hata masomo yao. Tunaomba mpangilio huu wa siku ya leo uendelee kuwa chini ya ulinzi wako, na hata mnenaji atakapozungumza tuone mkono wako, na marafiki wa Josephine haswa Faith Mwenyenchi ambaye waliingia naye kidato cha kwanza wakiwa marafiki waliokuwa wanapendana sana. Tuomba ya kwamba uweze kumfariji sana moyoni mwake. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, tunaomba kwa jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Tunashukuru sana wanafunzi. Kwa hivyo mkituma watoto wetu Nyantroko pale high school, hii ndio kazi ambayo matokeo ndio haya. Kwa hivyo Nyantroko ni shule yetu nzuri. Tunaenda kikundi kingine. Thank you so much my co-MC. Ninaenda kikundi kingine, Meru Polytechnic. Josie alipotoka Nyantrago alielekea pale Meru. Ndiye alikuwa anasoma. Sasa naita watu wa Meru Polytechnic mkuje mkiwa labda nyote, ndipo your representative aweze kuongea ndio tumalize haraka. Hapa kwetu kunanyesha haraka. Kwa hivyo tukipeana nafasi please. Wako wengi, niliona a team of around 50 people. Na ni vizuri wanapokuja, ni furaha kwamba huyu mtoto wetu ni kama alifanya kitu inaitwa networking. Ukiangalia hapa ni kama marafiki alikuwa nao wengi. Na ndugu yetu Clifford, ukienda pale Nairobi, ukienda kutafuta Clifford utampata. Ndio utafute mtu anaitwa Nyanza. Nyanza ni jina kubwa. Kwa hivyo alifanya urafiki mzuri na watu, ndio maana unaona tuko hapa sisi wote. Na kwa hivyo unapotoka hapa ukielekea kwingine, kuwa rafiki na watu wengi. Tunaenda kuita timu zote zile Clifford alikuwa anahusika nazo. Kwa hivyo ni vizuri kuwa mtu aliyeishi vizuri na watu. Hata Josephine ukiangalia, watu wake ni wengi. Watu wake ni wengi. Tusonge pande hii ndio muweze kuonekana. Wanapoendelea kuchipanga, ningesoma rambirambi kidogo. James Yoyaro, tunashukuru rambirambi yako shilingi 50 imefika. Mwevi family wametuma rambirambi yao shilingi 5,050. Tunashukuru sana na Mungu awabariki. Amen. So nimekepigwa picha. Sasa nitaanzia walimu. Kuna walimu walikuja na hao wanafunzi. Akitoka
Mwalimu akitoka ndiye ataita the student leaders. Mungu ni mwema na kila wakati. Sisi tumetoka shule kuu Meru National Polytechnic, mahali Josephine alikuwa mwanafunzi wetu, na sitaongea peke yangu, kuna pia mwalimu wa Josephine asalimiane pia, na kuna class representative mwenye amerepresent all the trainees we have around. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Kwa majina naitwa James Maingi. Mimi ndio nilikuwa class teacher wa Josephine. Pia kuna class representative atawasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dennis Kitonga. Mimi ndio nilikuwa class rep wa Josephine. Josephine nimemjua tangu alipojiunga na sisi, amekuwa mtu mzuri, roho mzuri, mpenda Mungu. Na kwa maana Meru National Polytechnic sisi ni familia moja, ndio maana tumekuja kujiunga na familia ya huku kuambia pole kwa sababu ya kumpoteza mmoja wetu. Asante. Okay, as we were coming from the institution, we were sent by our able principal, Mr. Mutembei Kegige, with a condolence message on the behalf of the family of Josephine, so that you allow me to read it in English as it is written. Condolence for the loss of a daughter. On behalf of Meru National Polytechnic Fraternity, I wish to express our heartfelt condolence to the immediate family, relatives, friends and neighbors, all of us gathered here today for the untimely passing of our great daughter and a student, Josephine Nyatich Ogot. Josephine joined our institution in January 2022 to pursue a dream career in information technology level 5. A young person carries the seed of future leadership and a meaningful social change. This young lady started the journey of defining her path to explore given potential in order to become a valuable entity in immediate family, community, and humanity. We may not know why this happened so suddenly, especially to such a young person. All we can do is to accept this painful reality and ask God Almighty to rest our soul in eternal peace and give the entire family, friends, and Polytechnic fraternity strength and courage to bear irredeemable loss. May the Almighty God rest our soul in eternal peace. So as we were coming from the institution, we have a token. We have a token to accompany our condolences, and I will ask MC, kindly Baba Josephine afike hapa mbele tumkabidhi bahasha. It is from the institution. We will be glad akireceive hii bahasha, itasaidia mahali. Pole sana Baba Josephine, tunajua ni wakati mgumu, lakini kwa yote Mungu anajua, na kwa yote Mungu anaweza. Asanteni watu wa Nyaturago. Tikwa ni bwega. Thank you so much watu wa Meru. Anafurahia Meru Polytechnic for that good presentation. Na naona vizuri mmebehave so maturely. I was once a student leader. Mimi nilikuwa student leader wa University of Nairobi na nilikuwa
tunakuwa watulivu kama nyinyi. Mungu awabariki sana kwa utulivu wenu. Nataka kuita, kuna watu tuliruka, cousins za Mama Josephine. I think that's right. Wakati huu wakuje mbio mbio, nasikia ndio wamefika, ndio at least ikuwe mzuri. Wako wapi cousins wa mama? So the cousins wa Josephine from side ya Mama Josephine wako wapi? Kaibare cousin chia Mama Josephine, cousin chia ye ngari yete rimo. Give me one name, nipe jina moja wa wale wamefika, ndio at least ni waharakisha. Wamekuja abwe amani. Wanapoendelea kujiandaa hivyo, tumeambiwa ya kwamba walimu wa Nyantroko High School, mahali ambapo msichana alisoma, nafikiri ndio wamefika. Hao wakitoka walimu wetu wa Nyantroko wamefika pamoja na wanafunzi. Kwa hivyo mtachongea hapa mbele walimu tafadhali, ili mpate nafasi mahali mnakaa. Karibu mbele. Thank you. One word na maombi. Amjambo, kwa majina naitwa Ken Moranga, pili ni cousin yangu. Kwa kwa mwansimbi ya mali. Asa Marieta Nguru Kwedi na Michael, Priscilla ni cousin yangu. Na wakwa niliwairire wia. Sa Marieta Nguru Kulilianu vyake, Priscilla ni cousin yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Nabwali, cousin to Priscilla. Kwa majina naitwa Jared Mose, pili ni cousin yangu. Pole sana. Rispa Mura, pili ni cousin yangu. Pole sana. Cha imepiwa, tafadhali ni picha tafadhali. Thank you so much. Thank you. Nataka kuita KAG Umoja wakuje nao walie na familia. KAG Umoja. Nafikiria tunaenda vizuri, programu yetu inatembea vizuri. Na Nyantrago Secondary School mkaribie, ndipo tuwape nafasi ndio turuke kwa programu nyingine. Ako wapi KAG Umoja? Oh, ndiawa. Ni maombi na picha. Hatutaongea kwa sababu sasa pia tunaangalia hali ya anga. Thank you. Maombi na picha tafadhali. Picha ikiisha ombi. Picha ikiisha ombi. Sawa, aja tuombe. Father, in the name of Jesus, we want to thank you, God, for the life of Josephine. I thank you, Lord, that you gave unto us that girl to live with for all these years that we have been with her. And this time, Jehovah, you called her home. Our prayer is that you give her internal peace and give peace and comfort to the family of Josephine. And all that is done, we will glorify your name. We thank you and bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. Nyantrago High School, mahali mlipo tafadhali songea mbele, wakati ni wenu. Sikia kuna wanafunzi, kuna walimu, hao ndio wamelea huyu msichana kikanisa, kiroho, hata kielimu. Naona principal wetu amefika na debut wake. Tafadhali karibu sana bwana principal na debut. Hao ndio wamefanya huyu msichana vile yako hivi. Ni timu kubwa ya Nyantrago. Niliwaambia Nyantrago watoto wenu wakienda pale wanatengenezwa wanakuwa watu. Umeona vile hao former students wametoka hapa. Ukituma mtoto wako Nyantrago anatengenezwa kiroho, kielimu na mambo yote, hata angalia vile wako smart. Kwa hivyo hapa ni mahali ambapo panapendeza. Hao ndio walimu wamemshughulikia kabisa tangu alipoingia form 1 mpaka vile amemaliza. Hata mahali aliko mnasongea hivi kwa sababu ya kamera, nimeambiwa hivyo.
Hata vile msichana ameenda Meru hajasumbua pale kwa sababu alipata msingi ulio imara dhabiti. Wanafunzi tafadhali songa hivi ili mshikwe na kamera. Kamera ndio hii. Songa hivi mpaka hapa. Songa mpaka hapa. Naonekana wako na wimbo, tutawapea waimbe kisha waendelee. Kuna wimbo. Asante sana kwa nafasi. Watoto wakijiandaa pengine kuimba wimbo moja, tumeleta rambirambi zetu kutoka Nyantrago High School, mahali ambapo Josephine alisoma, na hao walimu wote walikuwa wanamshughulikia. Lakini kwa familia tunaomba Mungu wa rehema zote na yule ambaye anatupea all the comfort that we need to comfort the family, and that His grace may be sufficient in this home even as we bear the loss of our loving daughter. We came with our teachers, and we have a board member here. Pengine kwa sababu mimi ni mgeni kidogo, lakini ningependa mwalimu msaidizi wangu ndiye alikuwa amemfahamu Josephine sana, atasema neno moja tu, alafu board member aseme jambo moja, alafu tuombe tuketi. Asante sana kwa familia na wanakijiji wote, na mimi natoa rambirambi zangu binafsi na kwa niaba ya walimu wenzangu na wanafunzi. Josephine alikuwa mwanafunzi wetu, nilikuwa namjua sana kama mwanafunzi mtulivu, a very soft lady, but venye kifo iko, it has snatched her from amongst us. So kwa familia poleni, tuko na nyinyi, na bado kuna msichana anaitwa pia Josephine Moenga, cousin yake, who is our student. To that God again we say pole. Let us be together during this time. Mungu anajua why this happened. So kwa niaba ya walimu wenzangu ambao hawezi ongea na wanafunzi, natoa pole zetu. Thank you. Waombolezaji, nami na wasalimu wa mjambo, hata kama tuko hapa hivi kwa masishi. Mimi kwa majina naitwa Shem Matoke, ni board member wa Nyantrago High School. Niliona kwa sababu shule yangu imefika huku, nami nikaona nichumuike na hawa hapa mbele. Nasema karibuni wote wale ambao mmekuja kwa sababu ya kufariji familia ya Josephine. Asanteni. The students will sing one song and then we pray and sing. Kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu, lakini leo Baba ninayo jambo moja, nataka nikushukuru kwako. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka ilinganishi na kitu, kwa hayo ewe Mungu shukuriwa na kushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu, lakini leo Baba ninalo jambo moja, nataka nikushukuru kwalo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka ilinganishi na kitu, kwa hayo ewe Mungu shukuriwa. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliacha yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe bibi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu.
baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Muda mwingi mzazi kajinyima mazuri ili kukupa wewe maisha ya kutamanika. Wengine wanaishi maisha ya fukara ili sisi tuweze kufaulu. Maadili mema wametufundisha wazazi wetu, yazingatie na usimsahau mzazi wako. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Let's pray. Mighty everlasting Lord above, we thank you for enabling us to be here. We are here mourning the loss of a friend, a sister, a daughter, cousin, mate. We pray that you bring solace to this family and comfort the family in a special way. We pray for the program which is going on, that you take lead, O Father. After all is said and done, we will praise and glorify your name. It is in Jesus' name we pray and believe. Thank you so much, Karatenango. Thank you so much for kwa watu wa Nyantrago High School. Nimeshukuru sana. Hata mimi nikiwa MC ningeomba tu 1 minute niongee. Huyu ako hapa anaitwa Mr. Ken Ogeto, principal Nyantrago High School. Nimemsimamisha hapa in a special way kwa sababu pia alikuwa principal wangu. Kwa hivyo MC pia ukipewa hiyo time unaipa kidogo, unachifunia principal wangu. Si ni kweli? Kwa hivyo ukiona nimesimama hapa, Mr. Ken Ogeto amenisaidia sana. Amesaidia watu wengi kwa familia yetu. Kwa hivyo anko ujue, huyu si mgeni. Alikuwa ametusaidia sana. Tukiwa high school na my brother Mirumbi ametusaidia sana, tumekulia kwake. Hatujarudisha shukrani ya maana, lakini hivyo unamuona ni mtu wako. Nataka kuambia Nyantrago High School ukiwa under Ken Ogeto, uprightness, spiritually right, na uwe mtu mzuri. Hiyo ndio principles za Ken Ogeto and a very good man. So Ken Ogeto, nafikiria my uncles wako nyuma hapa wa Nyantrago, support our principal, ndio shule yetu tujivunie. I'm so happy of you, my principal. Thank you so much. Mimi ndio mnaona kumuliko, lakini is my principal. Thank you so much. Thank you. Kimbu jamana. Thank you sir. Thank you. Thank you sir. Kuna vitu hapa. So tuna move to the next. Kuna business family, business friends wa Clifford Nyanza. Ningependa pia wakuje kwa sababu tunataka tuko karibu kumaliza, tuko mbali. Business friends wa Clifford
ama Nyanza wanamjua hivyo. Watu kama Alphonse wakuje mbele ndio iwe rahisi. Business friends wa Clifford, si kama wako karibu ama wako mbali, lakini ikiwa mbali tuna move niite Nairobi team. Watu wa Nairobi wametusaidia sana. Wacha nikwambie, unapotoka hapa ukienda kwingine, live well with people. Kwa mtu mzuri na watu. Clifford amejitengenezea jina lake, na ndio umeona hata haya yote yametendeka yamekuwa smooth kwa sababu ya jina nzuri la Clifford. I think this business friends. Am I right, Mr. Clifford? Thank you so much. Hao ndio business friends wa Nyanza, kwa sababu nikisema Clifford tunamjua hivyo nyumbani. Kienda pale Nairobi, songa kwa kamera tafadhali. Songa hapa. Ukifika town uliza Nyanza, utapelekwa kwake. Thank you so much. Wapigwe picha. Ai, ni wengi. Business family ni wengi. Clifford, kuja please. The demand of cameraman. Ukue hapa kwa sababu wewe ndio unafarijiwa. Suka. Songa kidogo. Ndio tutoshe. I want to say once again, we are live. This is the business friends wa Clifford. Wapi Alphonse? Oh, sorry. Alphonse yako wapi? Okay. Hamjambo tena. Okay, kwa majina mimi naitwa Alphonse Maturi. Kwetu ni hapa Mirongo ya chini. Kwanza kabisa nichukue hii nafasi niambie familia pole sana kwa mpoteza huu mtoto mdogo. Kwa sababu tunasomanga mahali tunaona wakisema death is a path labor for it pigs the unripe. So kwa hivyo huyu ni mtoto tulikuwa na matumaini na yeye sana ya kwamba atakuja kuwa na asaidie familia. Kwa hivyo familia ya Ogoti pole sana. Nisio mgeni wa hii familia, kuja mara kadhaa. Cousins, papa yake, mama, tumejuana miaka mingi. Kwa hivyo hao mnaona hapa mbele ni wale tumeishi kule na Cliff kule Soweto. Na ile kitu naweza sema, huyu anaitwa Cliff, hii grupu iko hapa yote, amegusa maisha yao sana kabisa. Ni mtu ako na busara, advice mzuri. Naweza sema ameadvise wengi sana, na hata saa hii unaweza pata hata kuna wengine wako mbele sababu ya advice yake. Kwa hivyo hii familia hii wakati tunawaombea sana. Na pia Mr. MC ni vile nafikiria kidogo tulikuwa tunangoja Nairobi team, tukaona bado mebadili kidogo, tukashindwa kidogo, tumejanganyikiwa tunaanzia wapi. Kwa hivyo sababu wamechukua picha, pia ningependa tupate mama mmoja aongee. Pia nimejua amekuwa family friend, pia wamekuwa na Nyanza biashara miaka mingi. Anaitwa Mama Wa, ndio tusipoteze nyakati. Asanteni sana. Habari zenu? Ni wa 001 Mombasa. Poleni kidogo. So tunapigia pole sana family ya Cliff. Si tumezoea kule kumuita Nyanza. Tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Nyanza ni brother yangu mdogo, tumefanya naye mengi sana, biashara za matatu, za hoteli. So tumemjua kwa muda mrefu. So tunampigia pole. Vile mnasikia ni ukweli. Jambo likiharibika ukimkimbilia Nyanza atakupa mawaidha, na ukirudi nyumbani utasikia umepoa. So poleni sana sana. Mnasikia huku mnaita wapi? Nyatrago. Tunapenda muwe na ushirikiano kama sisi watu wa Nairobi.
Penda Nyanza ndo mnaona tumekuja tangu jana, wengine wamekuja leo. So tunaomba tu Mungu awape utulivu yeye na familia yake na watoto. Asanteni. Okay, sababu ya muda, najua bado nasikia Nairobi timu itaitwa, hatutaki kupoteza wakati. Asanteni sana. Nairobi timu itabaki hapa kama business wataenda kwa sababu kuna Nairobi team. Na Nairobi team namaanisha marafiki wa Chosi, marafiki wa Leki na the committee. Ile imetusaidia sana. Wacha nikwambie, usiposhika watu mkono vizuri, mambo haya yanapotendeka itakuwa ngumu kujisaidia. Ni vizuri kuishi na watu vizuri. Clifford alikuwa mtu mzuri, ameishi na watu vizuri Nairobi. Hata mtoto Josephine ameishi na watu vizuri Nairobi. Ni mtoto mdogo lakini ametengeneza network vizuri. Kwa hivyo nilikuwa nimeita Nairobi team wote. Hao wale wakina Leki wametusaidia sana, wamekuwa timu kubwa hapa na tulikuja na wao. Sijui kama wako area, na kama wako area ninge expect committee kwa hapa. At least nilikuwa nataka wakifika hapa iwe rahisi. Ndio Josi team ikae pande hii, Aleki team pande hii, then Nairobi team. So ninge expect committee yetu ikuje. Nilifika Nairobi nikiwa nimechelewa kidogo kwa sababu ya kazi. Nikifika pale nikapata miujiza imefanyika. Nikifikiria ninaleta nguvu mpya, ikawa sina hata nguvu. Nimeambiwa tutakuwa off kidogo, na wakati ndio wakuwa off wanapokuja. Asante. Nairobi team naambiwa hata wale walikuwa hapa. Hiyo msaada wenu, hawa hawezi ongea kama mko hapa. The business family pia mko hapa. Aya, maybe to explain namna hii, tuna wale watu tulitoka Nairobi. Wote. Students, business community, friends, wote tunawahitaji. You know our tradition. Kama wewe ulitoka Nairobi, Chiachosi, students, friends, wote tunawahitaji hapa. Ndio tufanye tradition yetu wenye tunafanyanga. Committee yote, wale watu walishikiliana na Clifford mpaka tukafika huko. So, tumejaribu kuexplain tusiwachanganye kidogo. Business community, students, wale vijana, marafiki ya Alex, marafiki ya Josephine, wale ile timu yote ilitoka Nairobi. I think hiyo ndio tutafanya mzuri. Juu tuwe sema mtu mmoja akuje, group nyingine ikuje, juu ya time na mahali tunaenda nyumbani. Wale watu walitoka Nairobi wote, business community, watu wote na committee. Committee ilishikilia hii shukani mpaka tukafika hapa. Ndio nipe chairman mwenye alikuwa hapo waende hivyo. Ndio tufanye tradition yetu, mstoke hapa. Mnajua tradition yetu. Haya, chairman mwenye alituongoza Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mwenyezi Mungu anasema tumsifu katika kila jambo. So ningependa kuwaleteeni timu hii ambayo imekuwa ikiongoza shughuli hizi zote hadi tuweze kufika mahali ambapo tumeweza kufika. Kwanza kabisa ningependa kutambua ama kuwajulisheni kuwa tuna vikundi vitatu mahali hapa ambavyo tumekuwa tukisaidiana navyo. Ningependa Clifford na mke wake ikiwezekana waweze kujiunga pamoja nasi. Priscilla na Clifford, kindly if you are able to come, you can come. Okay, tuna kanisa, tuna kijiji,
na tuna the bigger team of Nairobi, ambapo ningependa kanisa iweze kuchukua picha yao kando pamoja na Priscilla pamoja na Clifford waweze kusonga mbele. Kanisa Soweto, kanisa Madam Kalen and Evans Eldoboge ameweza kufika kweli? Asante. Ningependa hao waweze kuchukua picha hivyo vile walivyo. Asante. So nimemaliza upande wa kanisa. Ningeomba kijiji iweze kusonga the Nairobi team. Nataka kubaki na kijiji. Wale ambao, if you know yourself, wale ambao tunakaa karibu na Clifford, wale wa kijiji pale, ama sisi wote ni wa kijiji pale. Although nikiangalia ni kama wote ni wa hiyo kijiji yetu. So ningependa kutambua pia wale ambao hawakuweza kufika hapa kujumuika pamoja nasi. I was the assistant chairman. Kuna chairman wetu, treasurer wetu ambaye hawakuweza kufika. I have my coordinator. My coordinators waweze kusonga mbele, waweze kuchukua picha na Clifford, Amos and Alphonse. Kuna coordinator nimesahau? Hamna. Asante. Sitaki kuchukua muda mrefu. Ningependa kusema kabla niweze kupeana nafasi hii kwingine, ningependa kusema kuwa once you are born, you are old enough to die. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ule muda alitupa tuweze kuishi na dada Josephine. Hiyo miaka 20 ndio Mungu aliona ni vyema tuweze kuishi naye. Niliweza kufurahia kama mwanakamati ile nafasi niliweza kupata kuzungumza na Priscilla pamoja na ndugu Clifford kuwa tangu mtoto huyo alipoaga walikuwa wajasiri na wamekuwa wakitupatia muda rahisi zaidi kwa ajili ya kufanya kazi hii. Wali accept na walikubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kuwa katika kipindi kama hiki Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao karibu zaidi. Wakati ambapo kuna baridi, Mwenyezi Mungu aingie ndani na aweze kuleta joto ili waweze kufanikisha mipango hii yote. Josephine ameacha mtoto mdogo ambaye atabaki mikononi mwa wazazi hawa na wale wazazi wengine ambao wametoka hapa. Itakuwa ni vyema waweze kuungana pamoja kuhakikisha Josephine, I think nia yake ilikuwa ni mtoto huyu akue vyema na aweze kufikia malengo mengine zaidi. Kwa hivyo wale ambao tumebaki ndio tuna ile jukumu, sivyo? So ningependa timu hii kisha chukua picha ama tuweze kusonga vizuri tuweze kuchukua picha. Ama mmechukua picha yao wote kwa pamoja? Asante. So singependa kuwachosha na mengi sababu pia mawingu. Dada wanasema, kina mama wanasema tuna wimbo. Sisi wote ndio kina dada ndio wamepropose tuko na wimbo, so we are going to sing that song. Asante, inakuelewa. Hiyo wimbo Njoni tu hapa mbele nyinyi wote vile tulikuwa. Kindly shortly you can come forward. We want to do something that we've been doing through that song. I know we've done a lot and I'm very sure that we are going to do a great job today. There is a young kid that is being left behind and we are going to support the family. We've been in support of this family from the word go. And I believe that today we are going to do great things. And Nairobi team, I know you know how we do our things. So ningeomba niweze kumwalika ndugu David. Yule mtoto, ile pesa tumekuwa tukichanga ni ya mazishi. Actually, Bwana Clifford na Priscilla, ile kitu tumekuwa tukifanya ni kuhakikisha siku hii inafanikiwa. Hatujafanya chochote kuhusu yule mtoto mdogo ambaye ameweza kubaki.
Ama nadanganya? Tunaelewa kuna rongoli, kuna uji. Tunaelewa hiyo. Na hata kama ni rongoli ikitoka saa hizi kuna dhambi? Hakuna dhambi itakuwa imefanyika, sivyo? Hakuna dhambi. So what we are careful of, we don't want to do any sin. Lakini so sawa. So nataka nipatie ndugu David ambaye akituongoza katika michango. At least ile pesa tumetoa ilikuwa ya mazishi. Huyu mtoto mwenye amebaki atakula mazishi? Atakula matanga ya leo? So there is life after this. Kuna maisha baada ya hapa, sivyo? So ndugu David, karibu tuongoze katika kukusanya kitu ya yule mtoto. Haya, na wasalimu tena mchambo. Mimi nimekuwa MC tukichangisha Nairobi na hii timu yote, na Clifford amekuwa mtu wetu. Hata hiyo wimbo mmesikia ikiwekwa hapo, ni wimbo imecontribute sana na Soweto SDA Church. Ndio unaona wamesema hiyo wimbo iwekwe, at least walicall venye wamekuwa wakichangisha. So committee hata wasumbua na mchango ingine ama itakuwa ingine. Hii ni tradition ya watu wa Nairobi. Naomba ile kijana mwenye mtoto na mtoto wakuje na wapewe hii sahani. Mtoto na baba yake wakuje wapewe hii sahani. Kama wewe ni msasi uko hapo, imagine umefunza mtoto wako from nursery, baby class. Amefika form 4. Ameenda college, umemaliza school fees, mpaka amemaliza akakuja. Wakati amegraduate, huyo mtoto baada ya miezi 3 anakuacha. Acha nunulia yeye hata kiatu. Nataka uweke hiyo kiatu kwa kioo yako, uweke hiyo picture kwako, na uangalie huyo mtoto mdogo tumeachiwa hapa wa 9 months. Huyu mtoto tamwacha kwa wasasi wa madam mmoja akuja ashike hii sahani. Huyu mtoto ni wa 9 months na anahitaji maziwa na pampers every day. Na msasi wake atapaki na yeye akilea mpaka akue mkubwa. So for the business community kuna venye tunafanya. Yeah. Asante sana madam. Tutaanza kwa hii group tuko hapa. Kama MCA wako tuwakuje hapa. Kama kuna MP ako hapa akuje hapa. Hawa ndio tunaanzia kwa wakubwa tukiteremka. Tuchangie mtoto. At least apate ile kitu kama mama yake atanunia yeye ng'ombe ikamuliwe ndiye apate maziwa akae mkubwa. So Clifford na mama na bibi yake na baba ya huyu mtoto tunaanza kwa hiyo mchango. Ndugu yangu utatuwekea hiyo kawimbo. Kakiendelea kuimba tunaendelea kuleta pesa hapa. Nataka tununue ng'ombe moja tu ya 20,000. Tukiwa hapa hata tukitoa shilingi 100 I know tutafikisha ng'ombe moja. Si ni ukweli? So mtu tukiweka hiyo wimbo ikiendelea kuimba, tunataka ma MP, ma MCA, wale watu wote wako hapa, ma relatives, everybody achangie mtoto. Aweke hiyo kiatu kama wewe ni mzazi. Ukuje utulete ile kitu yako uko nayo. Hata kama ni shilingi 10, usiogope kukuja nayo. Ndugu yangu huyo mwenye alikuwa na hiyo wimbo nampelekea. Haya. Hiyo wimbo imechangisha pesa mingi sana. Ndio imetuleta mpaka tuko hapa. Haya. Tutapeana bado namba ya simu. Haya, tutapeana namba. Hiyo namba Honorable Yusuf Onjiri. Na ngeke toro ya shilingi yemo ina atatu mwabo na Clifford. Clifford taribo. Iko chiba sikio mwezi wa Yusuf Onjiri olionda kwa manyora ntoika wateba pole no yo mwabale lakini garama tangasa ande. Na ndo tumire buno yo kana tumire na tangasa abu jibesikia. Haya, Yusuf asante sana, Mungu akubariki. Huyo ni MCA, nataka MCA. Yamure mwansie amwata korwe ngora asomo chibogote. Nje ndicha diobondi. Igontomire amono yo uganetie keroge kio 2027 okoro kwa engineer Nyarango Mogere
kurwe bajirora igo mwana ikanyaka morengereria nero tumire rubu yaye gaiga kamuranje mororo mabira yo mwana makotigirwe mbuya mono. Haya, asante sana yule mwenye nataka utunge na mwingine mwenye. Haya, hiyo kwaya isunguke, hiyo wimbo ikiendelea hiyo kwaya kama uko na kitu yote, hiyo kwaya wale wametoka hapo wasunguke na masahani hapo ndani. Na hii pesa tutaihesabu kama itafika 20,000 ndio niwaachilie huko. Haya, mwenye ametuma tena baada ataisa kuja. Haya, asante sana. DJ tuweke hiyo wimbo. Weka hiyo wimbo iendelee. Haya. Bakero Ngolu wamesema mtaisa leta yote pamoja. Haya. Haya, watu wasunguke. Ni kama watu wamelemewa kuamka. Haya, kuna watu wasunguke na masahani. Haya. Nimeambiwa ya kwamba kwa sababu hatuna sahani ya kutosha ile ya kukusanyia. Nyantoroko Church Choir. Msimame, muko na uniform. Msimame mtafute bagi hivi ama kitambaa ili msunguke hapa ndani tafadhali. Hawa wageni wamekosa vyombo vya kukusanya. Kwa hivyo Nyantoroko SDA Church Choir mahali mlipo, msimame mkusanye sadaka tafadhali. Mkusanye hiyo mirongo. Haya, hiyo Church Choir Nyantoroko wamesema kuna uniform waka identified. Kuna mtu ataanza kusanya apate yake ya fare. Hiyo kwaya Nyantoroko iko na uniform. Mtusaidie watu waingie hapo ndani wachukue pesa. Tusaidie mtoto. Asante sana. Mungu awabariki sana wale wanaendelea kuleta. Haya, Mungu awabariki sana wale wanaendelea kutoa. Mungu awabariki sana. Hatutaenda na kitu yote hii duniani. Hatutaenda hata na shilingi moja. Tafadhali, kwa ile yenye uko nayo, leta hapa kwa huyo mtoto. Leta kwa huyo mtoto, Mungu atakubariki. Haya, Mungu atawabariki sana wale wanaendelea kuja, Mungu awaongezee. Hautakosa fare, Mungu awaongezee. Madamu asante sana. Mama asante sana, Mungu akubariki. Haya, Mungu akubariki mzee. Mungu akubariki sana. Haya. Naomba nitatuma mtu wa kwaya hapa mmoja kwa hii kipanda iko pesa mingi. Madamu mmoja wa kwaya ingia hapa ndani. Mungu awabariki sana wale wanaendelea kutoa. Angalia mtoto. Tununulie ng'ombe moja tu. Haya, kakikamuliwa anakunywa maziwa. Hiyo kwaya 70 Day ya SDA ndio imeimba hiyo wimbo. Soweto SDA Church ndio imeimba hiyo wimbo. Hiyo wimbo na hiyo kwaya wametusaidia sana, Mungu awabariki. Haya. Haya. Tuko na time, mtu asichoke. Kuna wale watu wako kwa kwaya waingia hapo ndani, Mungu awasaidie. Mungu akubariki sana mzee. Msasa ameleta shilingi 500, Mungu akubariki sana. Haya, asante sana mzee, Mungu akubariki. Akuongezee, utalemewa. Haya, asante sana. Wale wanaendelea kutupea, Mungu awabariki sana. Hautakosa fare. Hiyo namba tena tutairudia. Hiyo namba tutairudia bado. Hiyo namba tutairudia. Haya, watoto wa Meru Polytechnic nimeambiwa kuna kibira yenu mnafanya, mnahitajika huko juu. Watoto wa Meru Polytechnic kuna bila yao wanafanya huko juu, waende hapo. Mungu awabariki sana. Haya, asante sana. Mungu awabariki sana wale wanaendelea kutoa. Haya, asante sana mama. Mungu akubariki sana. Weka hiki kiatu yao mtoto, wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi, umeachiwa mtoto kama huyu. Haya, asante sana kwa wale wametoa. Mungu awabariki sana. Tarudishia chema na endelee. Asante. Asante. Ningependa tunapotamatisha kipindi hiki niwaache na neno moja from the book of Psalms chapter 34 verses 18. From the book of Psalms chapter 34 verses 18, and it says, "The Lord is near the brokenhearted
and he delivers those who are discouraged. Ndugu Clifford pamoja na familia, Bwana yuko pamoja nanyi katika nyakati hizi. Katika Kiswahili nasema Bwana yu karibu na wao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana ndiye pekee anaweza kuchukua nafasi hii. Ndiye yuko karibu pamoja nanyi. Leo hii sisi tutaweza kuondoka na pia lakini tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kubaki katika familia hii, aishikilie. The committee ambayo iliweza kutusaidia nikiwa kiongozi wao pamoja na wale viongozi wengine ambao tunasaidiana. Najua mngependa kusema mengi. Kila mmoja alikuwa na maneno mengi ya kuweza kutaja katika mkutano huu. Tunaomba pole sababu hamna wakati. Lakini yale ambao tumefanya, vita ambavyo tumepigana, na shukuru, na on behalf of the family, najua Clifford ana muda mrefu na muda mwingi zaidi wa kuweza kuzungumza pamoja nasi. Mwenyezi Mungu awajalie na wafanikishe zaidi. Na pasiwe na hata mmoja atakayepungukiwa kile ambacho aliweza kutoa, pasiwe na hata mmoja atakayelalamika, bali ama ila apate baraka zaidi kutokana na zoezi hili. Kwa hivyo, kwa kufanya vile wenzetu wamekuwa wakifanya, ningependa tuweze kuinamisha vichwa vyetu kwa ajili ya ombi. Tuamini, tuombe. Baba, mfalme wa wafalme, mfariji wa kipekee, mwenye enzi na uliye katika kiti chako cha enzi, tunakuja mbele zako si wenye dhambi, ambao tumetenda dhambi nyingi kwa kujua na kukutojua. Mwenyezi Mungu, kwa kusudia na kukutokusudia tumekutenda maovu. Tuomba kwanza msamaha wa kipekee mbele zako, ili tuweze kupata nafasi iliyo bora ya kuweza kuzungumza mbele zako, mfalme wa wafalme. Ombi letu lisije likawa kelele katika masikio yako, bali iwe ni kilio cha wenye haki, mfalme wa wafalme. Tazama, tumekusanyika mahala hapa kwa ajili ya kuomboleza na ndugu zetu ambao wamempoteza mtoto mchanga, mtoto mdogo. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kuchukua nafasi iliyo bora katika familia hii. Uweze kushuka na uwe mfariji wa kipekee, kwa kuwa umekuwa ukishikilia familia nyingi, mfalme wa wafalme. Waliotoka mbali na karibu, tuwakabidhi mkononi mwako, mfalme wa wafalme. Tuomba Mwenyezi Mungu, shughuli zote zilizofanyika mahala hapa ziwe ni kwa ajili ya utukufu wako na kulinua jina lako, mfalme wa wafalme. Tunakushukuru kwa kuwa ulitupa muda mfupi wa kuweza kuishi na msichana huyu. Na Mwenyezi Mungu, kwa kweli tumeona muujiza wako katika maisha yetu, mfalme wa wafalme. Familia hii tunaikabidhi mkononi mwako. Hatuna mganga yeyote ambaye tunaweza kumwachia familia hii. Hatuna yeyote ambaye tunaweza kumuomba aweze kufika karibu na familia hii, ila wewe ambaye ni Mungu uliyewaumba na sababu na kuacha waishi hadi siku ya leo. Ebu Mwenyezi Mungu, jina lako liweze kutukuzwa na kuhimiliwa, mfalme wa wafalme. Tunakuomba ombi letu likufikie pale ulipo, lisije likafanyika kulingana na mapenzi yetu, bali mapenzi yako yatimie hapa duniani jinsi yalivyo mbinguni. Kwa kuwa tuomba tukisadiki katika jina lake Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Mweze kubarikiwa. Asante. Mzee ametumwa na Mheshimiwa Daniel Manduku, MP, area MP, ameleta shilingi 2,000. Can you confirm please? Pesa siku hizi hata ukipea mama yako anahesabu. So ni vizuri pia tunapotangaza ni vizuri tu confirm. Ni 2,000. Ni 2,000. Tia pale. Huyu ni Mheshimiwa Daniel Waka Manduku, MB Nyaribari Masaba. Thank you. Tumebadilisha kipindi. Tunashukuru hao wamechukua muda kwa sababu wao ndio wamefanya sherehe ya siku ya leo iwe. Tumepakisa vipindi viwili peke yake. Mahubiri. Na kama mnampenda Mungu, msiende kama mchahubiriwa. Naona pastor amevumilia sana, na nyinyi pia Mungu avumilivu. Kuna hii timu iko hapa imevaa blue uniform. Nyinyi ndio mmetuchelewesha, mngekuwa hapa mbele. Inaitwa Pentagon. Pentagon hapa ni picha tu, alafu administration ingie, maana tumemaliza vipindi viwili at the same time. Ero ngoli tumemaliza, sasa tunasubiri hii na administration, alafu pastor ingie. Pentagon team, mfanya haraka haraka tafadhali, sababu Asante kwa kutii Clifford kwa hii kikundi, ndio chairman wetu. Clifford ni leader mzuri, wale ambao wamedini na Clifford. Ukienda pamoja na Clifford hamtaanguka. So sisi tunategemea Clifford ndio our leader kwa hii team. Na sisi tunasaidiana kwa sababu yake. Tumefanya pamoja. Na kwa hivyo hii team ndio inaitwa Pentagon. Clifford is our chairman. So ningependa kupea
Hii ndio leadership. Ningependa tu kusema leadership. Clifford is our chairperson. Sheba, inua mkono juu, is our vice chair. Eric is our secretary. Treasurer ni Patrick, tumemtuma mahali kidogo, Patrick Wangopita. Na tuko na spokesman wetu ambaye anatuongelea kama kikundi, ni Mheshimiwa Isaya. Sijui atainua mkono juu, wakati wake itafika aongee. Ndio huyu mheshimiwa wetu ndiye anatuongelea kama timu hii, ikiwa kuna jambo ikiwa kuna jambo lile linahitajika, ndiye anatuongelea. Kwa sababu nimeambiwa Isaya pia ana fall under another category. Nikiwa MC nasema kwamba tutawapea secretary wetu aongee neno moja picha zinapoendelea kupiwa. Alafu Isaya namleta in a special way. 1 minute. Asante sana. Kwanza pole ndugu yangu Clifford kwa msiba huu. Kikundi hiki ni Pentagon Mwambi, ni chama ya group yetu. Nashukuru sana kwa mchango wenu. We have a total of 25 members. Tumefika watu 25. Nashukuru Mungu na tunaendelea kukaribisha wengine. Asante sana, na mchango wetu ulifika na kiongozi wetu alipata mchango wake, na kuna mchango mwingine ambao nilipokea 1,500 atapata sasa hivi. Asante sana. Thank you. Nafikiria Pentagon, shukrani sana kwa kazi ile mmefanya kwa sababu ya jambo hili, na ningeomba tuendelee hivyo, na wale ambao hawajajiunga na sisi tungeomba wakati ndio mjiunge na sisi. Nafikiria tutayasaketi ndio nilete Isaya. So Isaya usiende. Isaya is our spokesman person kama familia na kama kikundi hiki kimesimama hapa. Na vile mnajua Isaya alikuwa anataka kuwa MCA last time, the previous elections. Na sasa tumemnora vizuri, tumemweka katika makali. Sasa tumesimamisha yeye hapa. Najua mwaka unaokuja kwa sababu mnaona kikundi kimeanza mapema, tutampea support sisi wote kama familia, na tunajua ako tayari kutuongoza si tu kama spokesman kwa kikundi, lakini aongoze hii Nyamasibi yote. Thank you. Karibu. Sasa utaongea na utaongea hiyo maneno yako, watu utapata chance nyingine. I'm sorry for that. Bwana asifiwe. Hata kama tuko kwa mabaya na wasalimu katika jina la Yesu. Mjambo. Leo sitakuwa na mengi na sitaki kuleta siasa katika kwa msichana wangu ambaye nilikuwa napenda, msichana Josephine. Mimi nilikuwa namuita Josie. Juu hata nikimchuna anacheka ananiuliza ngo unanichuna juu ya nini? Ni msichana alikuwa na raha, ni msichana ambaye tulikuwa tunapenda. Bati Mungu amempenda zaidi. Mimi ni ndugu ya Clifford. Mimi ndio namfuata. Yeye ndio mkubwa, mimi ndio wa pili. Hatuyuko familia kubwa. Bati nashukuru leo tumepata familia kubwa kwa ajili kupitia msichana wangu Josephine. Na washukuru. Nilikuwa hapa wakati mwingine 2022 nikajaribu kusunguka, mkaniambia bado. Lakini sasa kulingana vile nimeona mmeanza kuniombea mazuri, naona 2027 nikisimama hapa nikiongea maneno mengine tofauti. Nashukuru madada zangu, mandugu zangu ambao wako hapa, wengine wako hapo ndani na wengine wako hapa, na mapasta na wala ambao ile timu ambayo ya kutoka Nairobi, toka Meru, toka Nyanturago, na wakaaji wote katika village ya Nyanturago, na washukuru na wapa pongezi. Wacha jambo likitendeka tushirikiane hivi ndio at least na sisi tufanye nini, tusonge mbele. Hata kama nilisema sitaki kuongea siasa juu ndugu yangu aliniambia sina muda mwingine,
Hapa ndani nani ana mtoto wa kwenda shule? Nyinyi wote mko na watoto? Nani acha pata pasari? Nani amepata? Iwe ni ya MCA, iwe ni ya mbunge, iwe ni ya governor, mulipata? Mmepata? So naomba mfikirie mapema, msianze kuuziwa. Nimesikia wengine mukarekone liguchipa asali igombi ya bodi. Hiyo jambo naomba wazee wale wa kijiji wa nyumba 10 na assistant chief na machief muangalie hilo jambo. Nashukuru, asanteni sana kwa kukuja kwenu. Yamona our spokesperson ikona ta ngini sisti Clifford yante ngini sisti nga timu ya Rwa Isaya kwa ne spokesperson ne ya Pentagon na Pentagon ne ya Mwambi family. If anybody Mwambi family cousins unatakana kuingia ikiwa bado hujafanya hivyo. Nafikiria kutoka meza yetu tutakuwa tumejifunga kusema sisi tumemaliza yale ambao tulikuwa tuongee leo. Tunataka kuhand over to the church. Sisi tumemaliza, tumeongea. So sasa tu hand over to the church, the elders. Elders wakuje, so they take over from us. Yura kuongea kwa sababu tulikuwa na hiyo muda, tunaomba msamaha. Elder akisimama atuwezi tena kuingilia. Thank you so much. Mungu awabariki. Wana wa Mungu na wasalimu tena, hamjambo. Nimesimama tena kama kiongozi wa kutoka kanisa la Nyantrago SDA Church, ambapo Josephine alikuwa anashiriki kabla ya kuelekea Meru kwa sababu ya masomo. Kulingana vile nimesoma nikiketi hapa mbele, naona Josephine alitengeneza marafiki wengi ambao wamemuleta huku. Papa yake ambaye pia nimesikia anaitwa Nyanza, naye ametengeneza marafiki wengi ambao wamekuja kuwafariji. Wewe ambayo unaketi hapa na mimi, tumetengeneza marafiki wangapi ambao watatusaidia siku ile yetu itakapofika? Sitachukua muda mrefu, yangu yatakuwa machache ili saa zimeenda mbele. Tumwalike mtumishi wa Mungu aweze kutuletea neno. Hapa mbele yetu na miongoni mwenu hapa, naamini kunao church elders ambao wamechumuika nasi hapa. Popote mulipo, mnaweza kusimama muje hapa mbele kwa picha kama wengine walifanya. Tafadhalini kujeni church elders, popote pale mlipo, mtasimama kwa picha kwa sababu ya wakati. Elders hata kama ni wa kutoka kanisa zingine pale, msimame kwa minajili ya picha. Songeni huku. Hapa ndio hawa. Nafikiri mmoja wao atatufanyia ombi ndipo warudi waketi. Tusabe umutungi dada Nyasaye igoro mwana mwiko mochenu mbuya munaseke ukiobo gimoto bete moyo paka litukoria lero ketu ajire somo sangerere kano yo monne
twaire family pole litanganie banyare ko babaremereria no murubirio kero gende bakoere lieteri ba kale na kale twasaba siritira Kristo mutulia. Thank you very much. Sasa wakati huu wacha tufanya ombi ndipo mtumishi wa Mungu aweze kutupatia neno. Baba Mwenyezi Mungu, tumekuja mbele zako adhuhuri ya leo. Umeona Baba, tumekuwa hapa kwa sababu tulimpoteza mtoto wetu Josephine, na ndiyo sababu kuu leo imetuleta hapa katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu, tunakuomba wageni ambao walitoka mbali wakafika huku, watakaporudi Baba yetu uandamane na wao wakisafiri, ndipo Baba tutafurahi na tutakushukuru watakapofika salama. Mtumishi wako atakaposimama, Mungu wetu, tusimuone kama yeye, bali tukuone wewe mwenyewe, na neno ambalo atatoa liwe ni neno la kutujenga. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu. Karibu mtumishi. Waombolezaji, naomba mnisalimie, nipungie tu kwa hewa hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. God is good all the time. Oh yes. I'm Pastor Charles Magati Getuno. Ande ngonga astore nara no Getuno ono. Koranga ninchori mborete korwa, I've come back. Hallelujah. Getuno saitere kabos kuchikiamo kama friends. Mimi ndio mchungaji katika eneo hili la Nyamasibi. Naomba nishukuru wote ambao wamefika katika mkutano huu, kwa na hasa zaidi kwa mjango wenu wa kusimama na hii familia katika mambo yote. Mungu awabariki kila mmoja. Wameniambia hapa mmefanya kazi nzuri sana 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 kwa kuchari yule mdogo na wasasi wanapoomboleza. Lakini pia wale ambao mmekuja nyuma, mtatupea kitu, maana hatutawafungia nje. Bwana asifiwe. And if you feel there is something you can do it today and here in Jesus name. Naomba nione wachungaji ambao wako hapa katika mkutano huu, pastors ambao wako katika mkutano huu. Sijaona, lakini nimuombe nafasi pastor wetu Josiah ambaye amekuwa hapa na akapata jambo la dharura na akakimbia. I love student pastor ambaye amekuwa hapa naye la dharura likampata na yeye amekimbia, na nimepaki hapa lakini siko peke yangu. I have a good friend of mine. Please come over. Na no moirio monene gocha senkeye. Ukitaka kumpata utampata Kisii University, mambo na philosophy na religion. Yeye ni mtaalamu na ni mchungaji. Bwana asifiwe. Do I know your names really? Maybe you speak by yourself. Thank you sir. Wale ambao mnanijua ni Ogaro Davis Nyaoko. Anjire ngwane Kigusii anente pastor mbiamono soko ngakabagaka aiganinka chino muiburwa wikinyurukia keroka alibu mobea so bomo ngina miri kogoti etimu ya abandu baru keroka bo mobea
Naonde Biamona Asinyasae na Muonyambu na kila mtu ambaye amekuja kuomboleza, wote ambao wametoka Nairobi, Meru na kwingineko. Ituachire iga, ituachire kwa Nyasaye libaga, mwana oli Minto Clifford. Ntowanchete. We stand here with you in solidarity to give you moral support. Togo sabera Nyasaye kubwate ne familia yao no turamo. Ituachira okora amasabo ng'omonene Nyasaye atugekere familia. Tali bogaki. Barenga bagosabira enaneye Nyasaye konye byoke. Abariga nabo bakora ki? Nabo bakubyoka tusabenga. Tata Nyasaumia twakweni Biamona asiri tukeri. Titoko nyara kwemurungania asubusubu wao nonya chingoro cheitoime obosare ruboro na amabere yobukumya. Tokonye nasitwamo chire koranjo twabere. Abayiga bayimukiriya amaboko basabere nkeye, basabere Clifford ne family yaye, basabere emwana oliyo mokotiga ire kingwerere ajabie komorere naenda omukore abe omonto nere yabwa abo tuisane kero lingana lya oligo chase tole wetera aso musombo omotumie bune kebekerero elindo toi otorambali otoikeli otobwato otonyoro tokonye tubwenera aso buroti bwao ekera twasabire aseritari chenu ya Yesu Kristo yoro motolito. Amina. Thank you. Thank you, my brother. I have 2 tasks ahead of me. Kuleta mana ya mbingu wakati kama sasa. I thank God for the provision of nature. Ondeta yondo choko umia mugaso. Bono nabona ariko sabanga chitoro chiro chiura kaninga chitoro nyabere. Hallelujah. Ekiagera linganeli ndiriryonde neli yao amona inche. Igoberti yale kolibwania ekiagera Tari Cliff Bweka turakwanere ntokwanere familia iyo bwogoti ntokwanere abantu bonsi ba asomo kutanoga no itarinche Nyasaye. Nabonye wete nkorogo sawa erindende tamangana yara amanene kegima koruare kegima. Tada Nyasaye Biamono. Libagagu atoire tole moyo. Talikende twakorire todisabe titolinyore. Kolenda asenge nchobu yabwao na mabirao. Aye Nyasaye utakoraro taligo sundoka. Biamone kiagera asokorara wa Josephine ayangwa konyolete mubasukano nelianga nkwanche tenga bono tigati moke remianga abayiboli baye remia bamwabo remia basani baye naboigo kero moiri na kero yomucha kubwamona Nyasaye otokonye kuyarigania soboruti bwa waberange. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Nimepewa nafasi hii nilete huu ujumbe na nimekuwa nikifikiria vile watu wamekuja hivi. Wametoka mbali na karibu. Wengine ni marafiki wa karibu sana na Josephine ambaye familia pia akiwa ni mtoto mdogo hivi ilikuwa inamtegemea kwa mambo mengi, lakini ndio huyu ghafla amelala. Ni bahati mbaya na ni kweli si kitu cha kuchukulia msaha. The family, we feel for you, we'll pray for you, you'll be strong in the Lord. Mwate abamina Clifford egaki monyole chinguru nabondo chenga nguru nchiyo nahando buna bwo maene nabogo sinyu korengereria nahando buna bwo maene ngakibono yanyarekana why us and in such a time mwana egesicha okorekana buya bogo semerio konene hata rafiki yake alikuwa hapa
sijui ameenda wapi, pia tulikuwa tumfariji kidogo. So nagoetani umwana moke oyo tigeru, of whom I have no doubt in my mind that God will take care. Hallelujah. Obuna wo maen ayenobora Nyasaye ta kobora. Bwana asifiwe. Kwara igwe kine kiengencho. Mbale ngabaro gotiru chi dustbin yaria, chi town yaria, bakoro kuchichokora, lakini chichokore echo chiarendwa na Nyasaye obo. Endagera chikoria na ayobochia. Lakini endagera lichikoria ayole buya nobe moyo. Lakini Mungu anawalinda yeye mwenyewe in his own wisdom. Praise God. That is the word I want to bring you to this day. Ekitabu turasoma nkorwa ase kitabu gekoro kwa Ecclesiastes. Kitabu cha Mhubiri 9:12 ndio nitasoma, hata ingawa pia nitasoma mengine pengine after this, baada ya hii. Mtu wa Kiswahili angepata anisomee, angenisaidia sana. Ndio niwafikie wote katika lugha hiyo. Mondonacha nebuku yake usi. Soma wana. Kwa lugha ya Ekegusi inasema, nimeipata, mimi nimeipata, ndio hii. Naomba nisome tafadhali. Zaidi ya hayo, hakuna mwanadamu ajuaye wakati saa yake itakapokuja. Kama vile samaki wafuliwavyo katika wafu mkatili, au ndege wanaswavyo kwenye mtego, vivyo hivyo wanadamu hunaswa na nyakati mbaya zinazowaangukia bila kutasamia. Na Mungu abariki andiko. Zaidi ya hayo, nimeanza nikisoma zaidi ya hayo, ni kwamba haijaanza na pengine hatutamalizia hapo kama hatutatacha hayo ambayo yanatangulia. Zaidi ya hayo. So, lakini wacha nizingatie hili kwanza. Hakuna mwanadamu ajuaye wakati na saa yake itakapokuja. Ondetayo manyetensa yaye ekererache. Wangapi wanaungana na mimi wakisema kweli hata mimi sijui saa yangu itakapokuja? Bali mwabe kanza kwa ramo manyete. Je, wewe unajua saa yako? Je, unajua? Hata mimi ninavyosimama hapa, hiyo saa siijui. Lakini ningependa niwape tumaini kwa walio hai, maana tunao wasungumzia ni walio hai. Bwana asifiwe. Ndio atujui saa wala dakika ya hiyo saa mbaya. Ekene ama kweli no mubisomobe. Nekera akire na bagotonyegeria. Kweli kweli. Na ande twalera asogo chana. Asokweboria maswali aitotari konyora machibu. Maswali bila machibu saa hiyo inapofika. Hatujui. Ameleta mfano akifananisha samaki. Samaki akiwa baharini obogima bwaye no oburalia ase amache. Boko yerusia amache enzwe inebu atoba moyo. Halo, huyo samaki atabaki kuwa na uhai tena? Akitolewa majini ana uhai. Bono, na huyo samaki pia anahitaji kuishi. Na beigwe temenye ekiagero seko yechiera anyate ya nganeko ganye ngakiona mwanti gaiga neko ganye ngahono enswe naye nachire neko ganye anera na bere ndeto bogi mabwaye na kobwegerera sana
ekorano eno morengari yatama lakini ekerori tukoria ikire ayamo na inche no ngaini bwaito twayegateire nendobyo na nyavu zetu tunamchukua alafu tunachipanga kuwa kitoweo. Halo igonga enchere yo na wabona na intu tokobwatwa nechinga kia jichimbe unenswe ekobwatwa etabwata abali hande tarenge yanye alafu igate abanga eneti yo uyo wafu mukatiri the cruel net au akaleta mfano mwingine hapa. Mfano gani? Ndege wanaswafyo kwenye mtego. Enyoni abasomi bana abatabanya enyoni nabere nyoge sana nande ngaini nande very swift buna nenswe nerere ama ene ese bochete na somo tuo lilolio mochando noro lakini moroche mbona mmeenda lakini na waomba mrudi hapa. We are driving to a point and a serious one and many serious ones are coming na yoranche ebeke egeswa iga igera tokenga igogwatene ine as if you are dead ya confirm that you are dead ya beka egeswo gose ya chago ikaranso. Otherwise under normal circumstances hakuna vile nyuni atakuja asimame kwa mwanadamu. Ni kweli ama ni uongo? Ni kwa nini hii yote ni uadui uliochengeka dhambi ilipoingia. Huu adui upo. So mwanadamu ni adui wa wengi, hata ndege na kadhalika. Dhambi ilitufanya hivyo. Na ujue ni nini? Ni mengi ambaye yamekuja kutokana na dhambi. Mengi sana. Ayande na maruaire unatokorwara. In fact, the first incident in the Garden of Eden, when Adam and Eve sinned, bakaromo tebueli tangani, amata yakale gochaka koba yero, agochaka kogwa. They really mourned for the same. Because hilo ni tokeo la kwanza la dhambi. Dhambi ikaleta mauti. Ikaleta hata maua kunyauka. Alafu sasa nasi kama wanadamu tukafananishwa sasa, kwa sababu sisi wote katika huyo mmoja ambaye ni Adamu tulitenda dhambi. Na baada ya kutenda dhambi kinachofuata ni kifo, uangamifu wa milele. Lakini kwa neema ya Yesu Kristo tunayemwamini ni kwamba we have a chance in Jesus name. Ntobuwatari bagarinde abana banyasa. We have a second chance, and this second chance we have been given. After all, Christ is not coming to die. He died once for all. For how many? All of us. Why? Yes, maybe the devil may not want us to gather all of this, but I want to pray. Mungu atusaidie sana. Ondetayo tageta asoe aseneti ya makweli, lakini twensi mbai ntobogo kwa obuna bwobo maene twensi ngokutole ekaro kwale koira na maega asigetabu ekyo katika hicho kitabu verse 2, wote wanayo hatima inayofanana, mwadhirifu na muofu, mwema na mbaya, aliye safi na aliye nachizi, wale wanaotoa dhabihu na wale wasiotoa. Kama ilivyo kwa mtu mwema, ndivyo ilivyo kwa mtu mwenye dhambi. Igo omonyabibe no monyaboronge bonsingo korabale gentoki ngiraneri gaki nembo saigo ngo kubale igo muadhirifu bia anakumbana na huyo adui mauti. Mwenye dhambi je naye
anakumbana na huyu adui mbaya, adui mauti. Tunakumbana. Alafu anasema nini? Huu ni ubaya ulio katika kila kitu endeka chini ya jua. Mwisho unaofanana huwapata wote. Zaidi ya hayo, mioyo ya watu imejaa ubaya na kuna wazimu miongoni mwao wangali hai. N'abantu mbale nobo barimo ase chinkoro cyabo ekero bari moyo igo kara inyura iga nonya no mure nera u next ne barimo apaka naye ne barimo aya bantu mbara ugendeke. Zaidi ya hayo, mioyo ya watu imejaa ubaya na kuna wazimu mioyoni mwao walio hai. Iga bari moyo ni nubono mulensa. Kote ni mule moyo. In fact chosi sasa yeye yuko. Na hata tukijaribu kumhubiria sasa hatutamsaidia, it is too late. Lakini sasa tunao wahubiria ni sisi tulio hai. So asa mangana aliyatebwa baadhi ya hayo mengine ni haya ni kwamba obo bari mombole tobwate bomere ese chinkoro cheito bosime kirororo. That's why wana karo mondago wadebi ngaedo manyeti buya nsukirorore ay mosukire kiagara na bara botandike ngenjo takagereti. Hello mura yugende buya omonda wadebi ngaedo manyeti buya dokora digendoki ekiagero barimo bole ime yaye no manyete ke to komanyaya buna bogete to komanyaya buna chichaga ekikere ime yaye ne roke manyete igo bosi obo barimo nebinto binga bune bino bobe igo bosi beraniri ime yo monto obe igo ntole no gosemeri go se oho. Yeyote aliyo miongoni mwa walio hai analo tumaini. Hata umbwa hai ni bora kuliko simba aliyekufa. Onde bwensi azabale moyo nare nogo semeria. Otako mongero imole komo nganore nogo semeri. Mwete mbale bako machigo sirio go semeri. Karamo nkwoneria omotebinga nore nogo semeri. Kwanza goko nyororarire mutule omotebinga go semeri ngogo eta. Umeto isaitani obwate seki to manyari nganeri lazi wae gokoruga na boko genda gokomera nemechando gete yobo gimobe kiagera mboro. Ukikumbana na shida fulani katika maisha haya unaona huna matumaini tena, huna kingine tena, unaenda kujitoa hai. Lakini ukweli ni kwamba endo ekwete ndiro chiendo nesikire sana estimba sisi kwete. Yeye aliye hai miongoni mwa walio hai analo tumaini. Hata umbwa hai ni bora kuliko simba. Sere moyo nere no gosemeria kobwe simba ekoreta gendoki chisimba nechi nyinge chiarari. Sikifo imeangusha mashujaa wengi. Halo, kifo imeangusha mashujaa wengi. Maana huyu kifo hajui tajiri, hajui maskini, hajui msomi, hajui tajiri, akija anakuja tu. Sasa ambao wamekwisha kufa ni kwamba wewe ni afadhali kuliko yeye. Maana ya kwake imeisha, hana tumaini lingine ila kwa huyu mmoja ambaye nitamtaja, ambaye amemwamini Kristo Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe. Abantu bali bachakire konyi ugo charobora. Yana achire gosingerera abarega bali kongana no moyo. Mogonte byamina rende nari nkwegubuya. Tebanga amina yechinguru. Kwa nini hata wewe unavyojiona ustahili kitu katika maisha haya unayo tumaini bado? Nyasaye tarakorana naye ebintu nabiba buna byabeire. God has something better for you. Na ndi bakabono ondigerere titorigo kino wateba amina. Hallelujah. Ekiagera goko mwege na Yesu Kristo buna narengi nanda agacha
akancha kocha komenyo bogimobo agacha koiboro na Mariam era akabeke robosa in fact tabuga tikende azogotoleka bono era gabeke robosa yogo transport amangana ya yogo toleka korwa asenya sao manyene goeterere gocha asegesa ukiamwanya bantu konyegia asirire. Bwana asifiwe. Hivyo sote tulikuwa tumeangamia kabisa, lakini kwa neema na hekima ya Mwenyezi Mungu akafanya mpango wa uokovu. That's why I'm here. Praise God. That's why ndebo sigaiga ayibona nondigere libogeka ayibona nonchaya mimi ninatumaini. Bwana asifiwe. I know my Savior lives. Ingibona mugirete gamo ino yo nona amina mubuat yani numuralo ikinyasa agokoleire eken yani nona ko bakwa umoyo turochinga nyasa akoete libage guseba no rochinga no bungaini bwaho wetugekeire sana abana bagokonyire bagokoira kinya gitari chinkongo bachire chinkongo gwetani yao goteba lakini omoyo rio yembali moyo. Halo, Bwana asifiwe. Ngango ko baka mogoteba ngere na isaini omogambio yo nande moeli bagase nkoro yao elinda chencho bogima bwao. Praise God. So aliye hai na ajue ya kwamba ako hai kwa neema ya Mungu, na kwa vile ako hai kwa neema ya Mungu, chukua hatua. Hatua gani? Mkubali yeye awe Kristo, awe Mwokozi na tena kiongozi wa maisha yako. Elinda gambero bogima bwao, elinda so bogima bwakora agokani ngobono bochinga barabugera. Hallelujah. Mulikonyiwa. And actually moko bwatana nere buya obosenzi bwensi ko bogotonya aseri tari ya Yesu. Kende kianya kotonya koruko boko. Igwa ayego konyora Yesu obochinga bolibo bwakamba neti nonye nende lyeri kwa etu bionsi go bikoligisa aseri tari ya Yesu. Hallelujah. Yani no boene no boli obwata bwabo igo boko genda yabetereri bworobe ekiagera tari ya obwato bogima oyo bwato bogima ngo kwanare and he lives in heaven. Praise God. Nga yamenyete moigwet bono mutachi komorugera rinde mumurugera aragire liakiora mwe tatagiti komanya gosaye kwabeire kanisa ya matuka mange tatagiti komanya gose kwa college crusade ya matuka mange lakini korayo kobwata na nere and they will make a difference in your life. Nani huyu ananiombea na saa ichafika ya kutaka kuniombea? Upendo, wacha niseme hili ikiagera nara to gukora magosaya nikukumbushana. I have to mention these points, all of them. Like walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote, hawana tuso zaidi, hata kumbukumbu yao imesaulika. Haya abale moyo mbamanyete ngamba kolege ntoki nyiraniri no embo sayo abale moyo mbamanyete ntoki mubori yangu nama yetenga nakwe lakini tochi kwa morogari lakini arogeki kwa jina la Yesu. Hallelujah. Umaitolende sana ote umuntu gagenda kwate benganga kikwaro mukungu lyakaro mundu gochasindi igwa yano konyora ningana ki abale moyo uwe nini otwale byobwate ogokungo korole ntoki watakufa na wajui chochote wakisha kufa dana hawana tuso zaidi kende nkeyo mba konyora ngeri asobogi mobo na ande mbebwe. Actually our sister sleeping in there. It's hard to forget that she existed, but that's what has happened to the heroes before us. Ekiaramba alenge chituoni lakini rero iga ekiabonge kolatiki nkeyo bono umwana olibona na ranchire n'abasani baye iga bakire ngencheri na mariga manene bono na munyako motebi nga RIB, dance with the angels and all those things. Mama, we shall meet ngana igwete mokanyi bubori na munyako motebi ya yonsi moko motebi genda buya oturarire buya asibu nga imu harusi ya mangana iyo na ako igwete siunge mwambia Saila achakufa, maana Saila achakufa ndiye angesikia. Hata kama kuna kitu ulikuwa umshauri, unamshauri Saila ako hai, uendi kumshauri akiwa amekufa.
uende kumtakia mema akiwa amelala, ni kwamba ya kwake imeisha. Sasa ni wewe na mimi ninje naye totigarete. Halo, Bwana asifiwe. Igo ntoko na kuero sine binte binge, rest in peace, koli kachi tribute chinkongu, yeye akusikii. Pengine utatacha tu mmoja mawili ambaye kulingana na wewe that we will miss him not you. Ekiagera you are not addressing him, akusiki ekembara iwa nande kigera kiko ikabaireka principle bwe konyigure yani no motebinga we will miss you ngana gote na koiranira I know you will miss me. Moretera bono endagere ngia elindo moteibono kali ngana libono moretera bono ringana ligia yoko motebinga Yesu naro bono ngana iwe aunchoke. Halo, haya, upendo wao, chuki yao, wivu wao vimetoweka tangu kitambo. Kamwe hawatakuwa tena na sehemu katika lolote linalotendeka chini ya jua. Ekikagendrete na iwa abande narenga matanga kido bakotebanga na batuligireti kurugoraria bono na bato siomereti. That's not the biblical. Hello amba koiralerie kiagere kiagendira against kibanarete. That is the truth. That's the truth of the matter. Kamwe hawatakuwa na sehemu katika lolote linalotendeka chini ya jua. Amelala na amelala, ajui ni nini kinaendelea hata sasa. Onyo urarete as Yesu ogosemeria bwate nkoringana ki imambiri yokobokigwa nere nabo kubakurangiria marieta nere nakorere ntoki bakurangiria marieta Vakorangelia Marieta, Vakorangelia Marieta nimbe. Ntona kwerosia nechitribute chinyinge gukwanira abakule ekine kamogeo koro kianga ntoratigana na spiritism namangana yemeika. Omonto okule wanchani bwaye bono mbuyi. Onye mwagecha ine yende kibono mwakuranite. Bono nelia siku ya kiyama. Lolote mkono wako upatalo kulifanya, fanya kwa nguvu zako zote, kwa kuwa huko kusimu unako kwenda hakuna kufanya kazi wala mipango wala maarifa wala hekima. Haya agwase mogocha haigase babo chonsubini bakire meremo banote kayo chiseminchiyo meroberiende te kayo bongaini bonde mbokali igobono kelio koboko kwa okoranyare gokora bono gekole bono. Bwana asifiwe. Yes, kelio koboko kwa okoranyare gokora igwa abana banyasaye bono asengenje saitani yaro mochinga na handa asengencho abwato bongaini botoedane tirende no nyoro mochinga igo neringana ki igagocha kero kendo totebinga no chisemije to chirato konye nakiya kogera ekero bugima bwako ngirake ogotebanga onye giasinyire ga mwanya sae na are kerigeri gochimatari ngo buno bongaini bo ngibana mwakira okora no mwaita mwamanya gocha egiasire ire rogoro kerigeri yarari ebukweyi baye soma from nowhere baratiganya sae bwekene oyo batebiri ngaremereri aseme chando no molembe nko ba tari buno oyo bwense ko ba omolembe nko ba no mwake neringana ki experience the joy of Jesus Christ in you and it shall be well. Even when the surrounding is cruel, you know your Savior lives. Praise God. So korange meremo tari meremende yonsi bake yoboiti bake yoboibi baka bako ibera chikaramu abumbarabi bako ibera chikaramu iwa abasali obosali bona abantu batumyende inga gotole moyo tigato una ngi kararagira bona kole moyo korakora gento ebyo koragira ne byao ne byaborongi gose ne byoboibi igota minute nga kereta katagende yonsi iga minute nga onsi asobuya asoboronge akole ka soko mobone ne tata nyasaye. Praise God.
Matthew 6:33 agoteba, but seek you first the kingdom of God and his righteousness, and these other things shall be added unto you. Praise God. Mono namanyete ngankoli gimora asobogimo. Namanyete kibwanje mono. Namanyete onsi no koganikora nkoro yao. Tarari yoboru tubanya sae no boronge bwaye. Bono koko na gokora mangana iyo. Unabono principal egaiga. I thank God yekigara nabe rukiro ringana ki esale no borandi no bore. Praise God. I glorify God principle for that one. Nga yinkorwa nonye ninchenkaro motuleti. Gose nonye nchenkare se tundubali. Eke no kobakuwa na se tundubali elia. Gotebe no asamaki no boibi bwe chikiro. Azeri etaria Yesu. Oitari Yesu kwa imokererigo. Yes. Ekiagera no otora, na ande no otore tini, lakini asobo kora, na aye no okolete gentoki. Na ande na aye number 1. Paka bona abantu bachaka kubolingana ki, tobekango buya. Na bakristo na baru bakoleka bire, na bakristo amangana ya maaki, amangana ya bolianani, amangana musene, amangana ye bintu bitato konye. Bana banyasaye nelingana ki. Kole moyo in simple terms. Korama ya nande no yese kuetereza maya ya seri etaria Yesu. No yese kuetera maya iyo aseri etaria ngominto. Igo ingiteta goteba tumekumbusha vijana wetu. Mumefundishwa vizuri katika shule yetu ya Nyantrago ne chinde. Bono lirumuna mwaboli chia rumina. For example, chia rumina ya Nyantrago ile ngachirema asoko boko. Yali bali ba etete Nyantrago na nje no yomo. Beka ngoko bako hiyo. Mtuwale nga bangi ndo jenga kiwa mwaba mama. Si tuko wengi sana. La nje na chute tio Nyantrago. Inki na hata kete koteba. Tuwaedira ase system ya education. Hii education tumepata imetusaidia ya atokonyire. Na onye na astokale semerem ase biashara being an academic for excellence. Ndabo igo nko segetero obo Kristo yale maadili ambaye tulipewa yametusaidia haliye soka menyete no menyete buno muntu o manyete Nyasaye no nyeno miesoko yao ngo tangasere Nyasaye oyo aiga aro bansire iri yake ekiyagara na chagire kogenda mono kose my dress is my choice rero na obateba hello Igobono Nyasaye otebire bwa boy buno utagete ekiagara is your choice. Minto. Tigato kurera ne buna igangana ke. Enye njobwa boyetie egotangasa nga ningogo sansima. Igo it matters. Igo ebo yango buno monto omumanye de Yesu. Yo Yesa kwereire gokotara abantu batabanga ekene kole no bisiendere batabanga ekene abantu abano baeteta ase etini njaba ko nale kobeke skirt na ande mbeke mini skirt buyego ntene ine bosiga ase yabanga umubasto itori Iwa wana saitani otoire binte binge byogo tosumbwa byogo tochanda especially asamangana ye miesoko abantu be sokire bobe abantu babogo iriye binto pake bitayi abana banyasaye bensoneire binto babo choire pake binyobu kakibona mutaruale abantu mbali abalemu babo choire kirase bono mpango wa Mungu ni gani koleta bauti azeri etaria Yesu. Bwana asifiwe. Ambaye aliandika hii waraka ambao tumesoma ni mzee wa miaka ambaye alifunuliwa in the wisdom of heaven, akayaweka akayaleta, na ni mengi tungeyasoma lakini kwa uchache tumeyasoma. Ni kwamba alitumanye tenga ntuagoletwe na manyinga Yesu cheito chimurali Yesu. Bwana asifiwe. Kerio kabo kwa konyara gokora asobuya asoko saved us from sin. Praise God somebody. Iye korwa asebibe tari na ande totigara asebibe nyaka bye asenda mwamu bye asoboibi bye asama denga ki onyoyo nero rara naye naborarare
temine tinga nogote omanye korara ende be your brother's keeper na ande gongo tebia tako igubororo ende by adventure oneno nonye mubasuka no igo na atereri na ikira so berete kama there is that last chance tigatocha sale tobe no bumaina yo konyoro bugima bwakale na kale ekiagerere na buyeta makweli. Bwana asifiwe. Yesu na buyeta makweli ekena gosobori na buyete mwegenete bo mbara bya buyera inwe ibagoiga akibunoro cho imwe kaze komo no mondari tarieke ba oraego mugano kwana igoro yaye njora kwana gakie kuliba gokwana igoro ya gaki bono tigamo cha ningo tebe gaki temango koereza obogima buoyo no bwao orore ayenere ngole byake gote naye baka none karole rong na yokole legentoki kumbo barimo bori na obosiberaniri me ya ito igokorore binto the opposite unless nyasago konye akwa maiso akemoika. Bwana asifiwe. That's why tokongainu raisi bande bago chase rieterio borandia batokororire batoirire batongaine agotenga agenda go sabere mechando ya ere bona ya eri allo bona ya eri hego na komenda bana banyasa igonkinta ketako teba tumukubali Kristo kwa mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Bonsi ngo kubale lakini tali bonsi bara kwekale na kale mbaro bara kukale na kale asenge ncho kuanga kwa mochora Yesu na kumoitaba elindaga ambo asobugima bwabo lakini ase bali ba moitabire agwa sendo yomo igonde nobo maine I have no doubt in my mind ebi asarango korane byayo byontomete na hande na bondi getinyora abasani abange toko genda na baro bwa senke yo. Bwana asifiwe. Mbeke gutwa yeta bungo ikanka ntore chigurube chane teroko goikanka bororo bonsimboere ngoi kanka bororo bonsimboere ngoi kanka nonye no motelio ina manyete inka ya Yesu inka ya igoro aseme chanda yonsiera akorege ntoki igonga nonye nekero gwachire kanisa na bogo chase kanisa na ande bado nyole mechando kulende mechande igere sekeregeke ogosemeri nkoro. Haleluya. Yes, ogosemeri nkoro igobono chora goso asenke ibono chora goso asoborotyo ubono elinde Yesu agambe ime yao na ime yane bale kabagote abanga na inche kinale gosaba. Ubatiri ni mingi ambao umesemwa na huyu Suleiman. Na kerokende na butoko na kominyokia chasing after wind. Onye nenibo igakoteba is a chasing after wind. No energy se michonsi nchibuga tio moelio a chasing after wind. Ekienge nje nene monyole Yesu. Hallelujah. Gote na ate abangonye korona yo mutagete Yesu yo beka okaboko kwa wiga. Yesu otagete. Kusene bintu byenseye na ndo kolero. Yesu ndio kushema, ndio kusema. Bwana asifiwe. Mfalme na Mungu ishie milele, tuna sababu ya kulisifu na kulimidi jina lako. Umbali huu ni wewe, ni mengi mema ambayo umetutendea, makubwa kabisa, hata lugha hatuna ya kuelezea. Lakini wewe bado unabaki kuwa Mungu, hata changamoto zinapokuja pia upo karibu nasi. Ndio unatuomba tusife moyo, tuliite jina lako, you'll see us through. Give us a breakthrough in Jesus' name. Tusaidie katika mambo yote, katika tafuta zetu, katika hali zetu unatujua kabisa. Tuchukue kwa mkono ukatutembeze katika barabara iliyo nyoofu, ili tunapo
kusifu katika dunia hii, tunapotoa ushuhuda katika dunia hii, wakuone wewe, wakufuate wewe, mapenzi yako yatendeke Baba yetu. Ni katika jina kuu ya Yesu tunaomba na kuamini. Asante. Mtaketi kidogo ndio nifanye ile sehemu ya kuwaletea wageni waheshimiwa wa siku ya leo, ndio tuwaombe pamoja. Yes, the family, please come over. The family in Chwangogocha. The Gotti family, Mzee Ogot kuja, Mongina Mirika kuja, in Chugocha Bosia, and in the accompaniment of our elders, tafadhali. The family ya Koronga Korobosio na elders na wachungaji tuketi nyuma, ndio tuweke hii familia mikononi mwa Mungu. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kue, oh siwezi kue. Ametenda maajabu. Ikaransa olio ndobwadi chinguru, Mongina Mirika ikaransa. Yes, you can sit. All elders ambao wako katika mkutano huu na wajungaji ambao wako katika mkutano huu mje, na laini naomba ziwe mbili, chiraini ibere, manyerelie ya barandi nereli, ya barisia, neye family neye. Sasa msonge hivi kama ni familia. Okay. Korase familia bwatwe bicheye nengiya nena ko banyolinga mwanchire gotenena ne familia ye kwa niaba ya bande baikaranste korogoro. Oh, that is very good. That is very wonderful. You are a great team. Musikose tumaini. Mosirio gosemeria asenge nchonga Josephine orarire still amayanaro na mayama nene na alianga morendo kwegena emambi yokobokigwa na yatoretera abasani baito bonsi including Josephine aserietaria Yesu. Naomba kwa isani kuu inchu ngarake kwarua inchuko chaiga nyamba ko ata ibagabono nocho sabega chugocha. Okay. Omurandi olione gasuka ke okumachikorora kuja tu. Huyu elder ataomba na mimi nitaomba kwa niaba ya wengine tafadhali. Bali mogo sabere family ya maya nobotoereru asichinga kicho kendu ngai muraso koboko rambura magoka ino bono mwensi abalisi baito bawekera koboko. Tuweke birenga lya sogo sawa. Omochenu mwata Nyasaye. Tuachira sogo sibwa etaika yabono omochenu tokulimbi ya mono. Egekora ndu twenyore turi moya seta ike yo mwata Nyasaye. Omotongia rora abaga bari busi ya mwata Nyasaye balisia pasta amona bagene ke abasiri mwana Josephine. Omwana Nyasaye na ibye kurawe okoleto bole mwasenke ole mboko yone Mirika amore bya mono mwana uri oyo mwana Nyasaye ko mbocho koro burure ko boko kwa mwana Nyasaye motongi mwana Nyasaye nande ba kurubionsi nande nayo mubuye mwana Nyasaye ko rabo mabwito nayo bwata tabwa mabera mochene bono iga karotora ruga mwana tutuko mwana ne karoto na wete meru na robi na kera so monene obe na ya ntereba yabo mochenu obe kibuya na ntokure nimbi yamono eko ero monene obe mana yo kurua sibona ko monte to gwetigere
Gwete chinguli chane chomwana Yesu Kristo yoro motoli wetu. Amen. Pamoja na hayo Baba yetu, tunashukuru ana umenena nazi katika dunia ambayo inayumba yumba, dunia ambayo is so cruel, dunia ambapo yule mwovu shetani anaongoza hata katika mambo mengi. Tuachikabidhi mikononi mwako sisi wote. Tunashukuru maana umetupa tumaini. Watakao kutegemea hawatashindwa, ni katika jina la Yesu. Asante Baba yetu, maana katika familia hii mpendwa Josephine amelala. Nyuma ameacha mtoto mchanga, nyuma ameacha rafiki, nyuma ameacha wasasi, ndugu na dada, na hawa wapendwa wote wanahitaji faraja ya kipekee. Uwafariji sawa sawa na mapenzi yako. Mbingu shuka kwa njia ya Roho wako Mtakatifu ili ukawazuru, ukawape tumaini, tumaini lipitalo kaburi. Mungu, wasemese kila mmoja, ili kama kuna mmoja ambaye achakutambua, na iwe ni sasa, maana hatujui saa wala dakika. Mungu wetu, tupe hiyo hekima, tupe hiyo maarifa, ndio kwamba tupate kufanya uchaguzi ulio bora. Mungu wetu, sifa na utukufu ni zako, na tunajua unawadhamini hawa. Tunajua unaelewa yale ambao wanaendelea kupitia. Tunajua wewe kabisa ndio unawaelewa kutuliko sisi. Mungu, ukawainue waingiapo na watokapo. Hebu na wakuone. Fikra mbaya zinapowakujia, ndoto mbaya zinapowakujia, Mungu tunaikatalia mbali katika jina la Yesu. Wape ndoto nzuri, ndoto za matumaini, ili wakutegemea wewe mpaka mwisho. Mapenzi yako yatendeke Baba yetu kwa hawa familia na kila mmoja, ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Asanteni sana. Mbarikiwe. Tikatoba kolera igesenge nchobara wange. Maybe and briefly one of you akore brief introduction. A brief introduction to the family. Tomongano. Oh, mheshimiwa. Ona ekora mangana ayu then tosomera nimo. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Na bakwa ni rimbi ya mure. Timbu atia mange. Onta ketemba kwa introduction. Alafu lende mumanye tata, mumanye mama, mumanye ndugu yane, mumanye n'abakungu baito. Sine lugembe na tumekiri. Biamono sana. Amona abana baito. Aya bagote baba kungutali abangi nambali bagote bia mono sana ongo chakira umo koroku Benjamin Ogoti Mwambi kolere bakwanya na bakwani no tule samabe tinyuweti kuya igotanga na tenena engo bairaniria bali bagite gutua pore ku Nairobi aba marte baitu batueta ine gaiga na siririo mwanchua musani one omocho korone na bakirimbia mono smoko ganda magenda bia takwane tibijaigo oyo kabere ne suita tia ya korukumilika kwa mbokogoti nere tako bakwani
abakwani abana banyasambi muri mwezi nonye tole samu abene batokole gukwana nikoro kungoro gento ndago kere nkwa kanyasambi mono asenge jumu chukoro na beto kuraru mwenye nyasaye na mwiri nyamasiri akabatiso nonyo sira tali asira pi nago kire timu ya Nairobi abantu bagusiga ige kijiji gitu kanisa ya Nyanturago bana bali skuru batokonyete twabakire mbiyamono naende mbiyamono nyasaye ndeko bamenta na ndaba seseni wanu mwana monyenche mwanda bana bali babiri bonsi bina bakire mbiyamono abali banyanturago biamono sana etokogenda tuguchakira kurumoina aria origa koro kubuna Kalen uyo mwabo Priscilla Nyaboke na eromoru yo Clifford nyanga wogoti origa ko bakwani abatebi elieta aisaranse togenda Alex oyore kijana kenene ya Clifford toche my wife toche Priscilla alafu tokolere Clifford. Abanjo bomalene mwacha somoye goyo na bakwanire boirire byo asamari tangoro ku Karen ondie kibone ne namba Priscilla nero kumbugati ninjo musbatyo monene se familia yo eseseni tabetia mangana madai tigango mumuro mwaba Josephine atukwanie naenda totebiringa nelimo na umuku mwala kwa nege Swahili. Na salimu nyote amjambo. Na salimu tena amjamboni. Sina mengi ya kusema. Kenya naweza sema ni asanti kwa wanakijiji mmejitokeza kuomboleza na mimi na familia yangu. Asante Nyanturago alumni. Asante Meru Polytechnic Fraternity. Hiyo mchango wenu utatusaidia. Ni hayo tu. Wengine wameendaenda hivi sijui wako wapi, lakini kama wanasikia microphone wanaweza kuja wasalimie waombolezaji. Na wasalimu nyote amjambo. Kwa majina naitwa Judith Indra. Mimi ndio bibi ya Isaya. Na nawashukuru nyote kwa kusimama na sisi katika huo wakati mgumu. Tumepoteza msichana wetu. Tumefurahi sana. Kijiji, marafiki, schoolmates, tunashukuru. Asanteni. Na wasalimu amjambo. Amjambo wote. Kwa majina ni Priska Nyaboke, ndio bibi ya Cliff. Yangu ni shukrani. Kila mtu bila nyinyi hatuwezi, lakini mmetusaidia kuanzia day 1 mpaka leo siku ya mwisho. Nashukuru, sina ya kuwalipa, lakini Mungu awalipe na Mungu awajazie. Si wameongea vizuri? Si tuseme amen. Amen. Asanteni sana. Wacha ndugu yangu Clifford yaongee, alafu waende wakae. Marafiki wa Josephine, amjambo. Mimi wacha niseme jambo moja. Msichana wangu Josephine, nilikuwa na matarajio makubwa kwake. Ile tumaini nilikuwa nalo ni kubwa, lakini siwezi pisana na Mungu. Wacha wakae chini.
Asanteni sana, hiyo ndio familia. Na washukuru wananchi ambao mmefika hapa. Na baire ni nambi ya mono mwezi toka endele kubwatira na igo. Asanteni. Tunaingia katika eulogy. Tukimaliza eulogy, vizuri kusikiza mtoto huyu, ni vizuri kusikiza eulogy ya mtoto. Tukitoka hapo tutapeana vote of thanks. Na pastor kutoka hapo, nafikiria pastor, it's still your time. Kutoka hapo tutaelekea nyumbani. Ndio tumalize safari ya mtoto. Na nyumbani space si kubwa sana. Ningeomba family ipewe nafasi ya kwenda mbele. Ndipo marafiki wakuje baadaye. Na ningeomba sisi wote tuwe karibu, tuimbe pamoja. Ndipo tufanye kile kitu tulete. Kwa sababu ulipotoka nyumbani ulisema unaenda kufanya nini? Kusindikiza mtoto fulani. Kwa hivyo kama unatoroka na hujamsindikiza si mzuri. Thank you. Hiyo utaratibu ndio ningeomba ifuatwe. Ndio to save time. Ngoba kwa nimbi ya mwere mwenzi. No Romo Ganavua, the late Josephine Nyatichi Ogoti. Okay, she was born in 2003, mwezi wa 8. She was the firstborn daughter to Clifford Ogoti and Priscilla Nyaboke. She was born and brought up in Nairobi, Kayole. The late was a sister to Alex Nyabuto, firstborn, followed by the late Josephine Nyatichi, who was the secondborn. The thirdborn is Naomi Komboka, and the lastborn is Joy Kemuto. Her education, Josephine started her education in the year 2007 at Shiloh Primary School, where she did a KCP exam and excelled well. She later joined Nyanturago Secondary School in the year 2017, where she did a KCSE examination. After KCSE, she joined Meru Polytechnic in the year 2022, where she was studying until her death. Christian life, the late was an SDA member at Nyanturago SDA Church till her death. Health, Josephine has been enjoying good health till January 13th, 2024, when she developed difficulties in breathing and she was rushed to Mama Lucy Hospital, where she was pronounced dead. She died at the age of 21 years old. May God the Almighty rest her eternal soul in peace. Thank you so much. Ni vizuri kujua hiyo eulogy. Ndio kitoka hapa kuna watu wanaongezea. Mtu anakuja hapa, anatoka hapa, yeye anaenda akusikiza vizuri, anaongezea 1+1. So hiyo ndio short story ya mtoto. Ni mtoto mdogo, hana story kubwa, ni mtoto mdogo. Vile nimesema pastor, nafikiria sasa kutoka hapa tunapoacha vote of thanks ikianza, mtaketi kidogo, tukiwekewa wimbo ndio family tuisindikize pole pole. Ndio nimesema kwanza vote of thanks anapokuja ni mnataka kupeana order on what to follow. Tunapopeana votes of thanks hatutasimama, tutaketi hapo, wimbo iwekwe, ndipo familia iongozwe ikiwa mbele. Na hiyo kikundi yetu ya Pentagon mkiongoza family iende mbele mpaka kwa family kwa boma. Kwa boma tuko na microphone nyingine huko, kwa hivyo haina haja ya kutoka. So wale wako pale katika microphone, kikundi hicho tumeshukuru sana kwa kazi nzuri. Kwa hivyo mtuwekee wimbo, tutoke pamoja familia pole pole, na nimefurahia sana kwa utulivu. Mungu aweze kuwabariki. Mimi kwa majina naitwa Kennedy Nyariki. Kwa wachukuu wa mchi huu, mimi ndio mkubwa. Kwa ile baba yangu alikuwa anafuata na Ogoti. Kuja kwa mambo ya vote of thanks. But before mtanisamea niongea kaneno kamoja tu. Huyu mtoto amechukua kwa shock. Alikuwa mtoto mzuri, alikuwa atupiti, lakini Mungu amempenda zaidi. Kwa wale watu ambao hawakuongea,
tunaomba msamaha. It was because of time. Now we were fighting this crowd. Tulikuwa naangalia mambo ya hewa, tulikuwa naona kama sasa hii mvua iko karibu kuisha. But you are represented. Watu kuongea mmewakilishwa na wao wengine. The following to receive thanks for the support they have accorded us during these trying moments. Wao wanafuata, tunarudisha shukrani kwa vile mmetusaidia kwa hii wakati mgumu. Kikundi cha kwanza ni Kayole team, mahali Clifford na familia yake wanaishi, na mtuletea wimbo ambao umetuambia hakuna kitu tutachukua kutoka dunia hii. Pentagon Group ambayo ni Mwambi family ambayo ilianza hivi machuzi na tunaona inaenda mbele sana, wala hatujaingia huko, tumeambiwa tuingie huko. Meru Family Fraternity, Meru Polytechnic Family Fraternity, mahali mtoto wetu alikuwa anasomea, amefanya makuu sana, hata wamefika hapa, tunawashukuru sana. Hata family members, cousins, aunts, families, relatives and uncles waliingia kwa mfuko yao, wamesaidia kwa hii mchango mpaka mwili imefika hapa na mipango yote vile naendelea, tunawashukuru sana. Nyantroko Village Home and Friends and Relatives, hao wanatuzunguka hivi. Hapa ni kwetu, ile china naitwa Nyariki. Huyu hapa ni kwa Nyariki mahali tunafanyia maneno. Hiyo ni ndugu ya Mwambi. Sasa hata wewe ango yetu tunakushukuru kwa vile umetusaidia hapa. Nyantroko Village vile nimesema, tunawashukuru shukrani. Nyantroko Alumni mmefanya makuu hapa, tunashukuru. Nyantroko Secondary mmefika sisi karibu mahali mtoto wetu alikuwa anasomea. Finally, I wish you all the best. Chane Masis, mwende salama na Mungu atawafikisha katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Wapi ile muziki? Mokoraganya familia rasoka ende tumanya ko yebwatia familia simama juu. Familia simama juu. Abalisia bono togenda ne familia yeshemu aimole ye Onyambu. Please take care. To sindigise familia ye Wichialia. Then abakuna bocha bana bocha maega. Yasaba sini asobu anjakoba. Yasaba sini asokole tobole mu. Asaya kwebisho no molembo ya serikali ya Yesu. Asime.
Baba leta faraja katika familia hii. Baya mama I want that. Oh yeah. So, oh yeah, because I'm here. Oh yeah. Because I'm here, nataka space. I want to get a family from that side. Sababu niko hapa, I want to party of family kutoka. The other side itakuwa. Haitakuwa. Ile itakuwa. Huko itakuwa. Eh. Nataka kuona kilia. Nataka kupata space. Family pewe the first priority. Nisema hapo ni space ni kidogo. Space ni kidogo. Hapo wana elders wawe mbele na the family. Please. The immediate family. Elders and the immediate family. Pia tunaenda kupeana respect.
na hapo mwenye anaongea kwa wapi? Sidi. Nafinya hapa. Kwa hiyo kwa kuna shati nimeongea. Hata itakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo wakati dada yetu anapoteremshwa, ni kwa maanisha ya kwamba atarudi mavumbini kupumzika hadi siku ile Bwana atakuja kumfufua. Yesu ndiye ufufuo na tena ndiye uzima. Sasa kwa vile amepumzika, yeye ni mavumbi. Kwa hivyo ningeomba tuombe, tumteremshe. Kwanza tufumbe macho. Baba wetu uliye juu mbinguni, kwa vile umetuonyesha ya kwamba sisi ni mavumbi, twakuomba Baba utupe hope ya kuwa Josephine atakaposikia tarumbeta yako inapolia wakati unarudi, atafufuka, nasi tujiweke tayari kila wakati, tujue ya kwamba tuko katika sehemu yako unapokuwa nasi. Tena tuwe ni watu ambao wanakutumainia kwamba nasi. Na tena Baba, hiki kilio ambacho tunalia, utupatie faraja, utupe nguvu, tuendelee kukua tukijua ya kwamba sisi ni mavumbi. Kwa hiyo anapopumzika, na sisi tujue ya kwamba sisi tuna uzima kutoka kwako Baba. Twaomba hayo machache katika jina la Yesu mwombezi wetu. Amen. Basi tutaanza kumteremsha polepole. Na kwaya inapoendelea kuimba, na akifikisha huko chini, tutaitisha familia waanze wawe wa kwanza kushika mavumbi wa kurudisha hii udongo fika chini kwanza. Kwa hivyo inarudi mpaka chini. Wa kwanza wa kutoka kwa kuweza kuweka udongo ni wa familia ya kwanza, itakuwa ya kwanza. Kazi ya Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze neno lake. Majina yaitwa Pono niweko, majina yaitwa Pono, majina yaitwa Pono, majina yaitwa Pono, majina yaitwa Pono niweko. Go.
Familia kwanza. Familia ndio inaletewa hiyo kwanza. Kwanza. Kwa sawa. Wazazi wako hapa. Wazazi wako hapa. Wako hapa. Familia Ya, ya tenía su
Abwata makombe para bangusira mabayo mujango igoroiga. Rusia iko na mabalili. Rusia mara mama balili kwa Karatika. Ya. Check. Ya yeli agwe. Aro Kenya. Ndote wale bigazi. Karatika nini ya? Da. Asini ni wala tenya si tigereli. John, Utarogoro. Amabalili, amabalili. Ayo amabalili. Yo mchangare. Ngoja kidogo. Wacha mtu aingie hapa. Asikwende huko video. Yala swali ambao utajipanga ndio wata jile kwa. Wa mwanzo kidogo. Ya ndo tataka sinyo. Todo tabu baya. Obe asingo tajua utajikorogo. Check. To sendra ayo mabalili amwe. Ayo mchangare. Hoja. Kia kwanza. Naenda kupita hapo. Ya, nataka mambo tunakwenda kunasengia na mambo chetore kujaga na watu kwenye na iko kwa Dios nyara warabia akia mambo mambo nyanzo kwa kinesi au tukimaliza na msiana Wasana wa airi, tubasena kwenye
Lakini tunakubali kwa hii maisha kwa sababu Mungu ndiye ulipa na Mungu ndiye anatoa. Aliopitizwa kwenye try school afuati mawaliza
Aida. Siapa gitu? Ayah marwa marah bayi korong amulio korakan. Yey. Rosokor tahu cia. Rosokor tahu. Kita marah bahasa. Santo. Mati aku. Santo, ya me había Santo se arrugar. Oya. Oya. Unauza kwanza alafu ndo weka hii. Banda kwanza pale. Abo snitch. Kwa snitch mati. Snitch mati. Mati Jones. Mati tashibila ne mati. Santos. Santos ya ganda na kwenye kwa rosi. Yaenda na kwenye kwa rosi. Kira tatango sumu. Ya kira na aye Anyeza magwaro. Sai na dia. Oya, parada nani? Aleta amor dai. Unaingia? Avea. Leta hapo karibu. Unaelewa una? Ya, no puedes na siku bisito bwana. Alijana na kutoka Udah mati ya?
Weka side ya juu. Maraba, ¿qué suena? Vamos a comer sama Maraba, ¿qué suena? Harusi wa matijare. Ukiweke mvua kinyesi itarudi chini, unaanza sema tusikanyage. Kukanyaga unajua kinyesi itarudi chini. Lazima tusikanyage. Tusikiliki mbona? Lazima tukiliki bwana. Fanya moja kwanza. Fanya shughuli moja kwanza. Wewe hizo bana. Tufanye moja kwanza. Unajua makosa yenu mweki mchanga lakini Kwa tunachimba ulikuwa unaongea. Wakati tulikuwa tunachimba unaongea. tuombe kitu moja tu. Fanya moja kwanza. Ulikuwa hapa. Wakati tulikuwa tunachimba mlikuwa huko. Si mtaweza acha muende. Simuacha muende. Acha muende hii basi ilikuwa hiyo. Acha muende. Acha muende. Sasa sasa ndio mmekuja hapo mwanza kuvozi hizi. Mngekuja mchimbe na mngekuja mchimba mfanye kila kitu. Acha kutupepa wana. Yale Huyu anaongea sana. Ukiongea unaongea personally. Sasa ni individual. Unataka kusema tu. Ukiongea unajiongelelea. Kuli hata mkachimba. Hata hivyo. Ulichimba tu acha tuvilike. Lakini ukijiongelelea unajiongelea personally. So umemea ndevu. Ukijiongelea unajiongelea personally. Kabaridi walichimba. Hata tu. Hivyo tu. Lakini usitumie jina tu. Ongea personally. Tumemaliza. Tumefika hapa. Tumalizieni mafadhi. Hata tumalizie shughuli. Tali mwatu bwa. Tuagira. Ona baro ya wewe nyororo. Kwa ni sisi ni wa Mombasa. Na wala wale wote kama wametoka Nairobi kwa. Wale they pretend. Wao wale hizo. Suti. Mateneri tu wa musike sengendo na kuere. Wewe bato bwa. Tudada na banyali bai. Abanda bangai. Moyanda. Anto bachari di moroji. Wangere ko to jari wa. Yanda kuna yete asia bana nyongo mai. Baganda. Mama jana ruwa ta saa 9. Mwanza sanga duarua bana. Saa moja. Bara ile baba. Tumecheza hadi asubuhi. Sasa hivi tunaanza kuanza. Bara ile kwa niyo bange ko tisi. Kayinde. Inacha kana kocha. Devangu. Ego baba. Baba tamo. Aba.
Bwana yeye aliuchukua masakara kabisa. Imbote. Kwani? Ndio bwake mmoja alijitoka kwa kwa nini kwa toka nini? Hapo bwana sio unyango sauna mate ntora wanisi ndio sasa ndio. Kwani sisi hatuna pesa ya kulipa fare? Sawa, tango tume. Sisi tulipia fare. Azifu hatuna pesa ya kulipa fare. Sisi nyingine ngawani. Sema waka nile Jones, kwa na Nyo kwa yule kwa na ndio Oyo mbaya. Tanda nyandra kwa nyuwe tano mchang tu. Oyo, ele veio kwa kane vengi skulu account iten. Apa ne kita akan itu skulu bisa ada na mwanyo. Ya pesa nyante kwa kane skulu best. Nang kanjira jaro na yo jang. Dan. Crisanto. Nangere kwa zile kam. Nangene mai. Ai ndo kwa na charu sio. Ai, kwa live. Kwa chona chai. Live bere. Ah, ese diko na jo. Diko na. Kisi. Kisot. Uwa sino kwa nigere live. Kwa ngore wa jenga. Wa jamusta. Abande vara yo saya akoira ne re sai. Ngako le chingu kwa. Kene Christine, kine. Tuwatumia sasa. Kwani sisi hatukuwa pesa ya kulipa hiyo fare? Kwani sisi tumetoka wapi? Ndio Mombasa ngije ngoja. Ndio twara kwa kaiga. Kwani ni ndio hiyo pia. Tutaiwe to woro. Tutaiwe ta mako. Adali mazi. Usiku tu wakati tulikuwa tunanyesha hapa nani alikuwa? Mpaka tukachukua kitaigo ro. Wale watu wale mbrake bwana. Wale watu wale mbrake go tu. Kama hivyo wanaleta batinde. Ndio wanaleta sisi bwana mtipi. Wala sibe. Adali mazi. Bataya sekwaru. Adali mazi batevi. Ndio alikoni njago tisero. Moyo rulikoni. Samson. Nyama sivyo wala ya balikoni. Na wana mubata akasoli. Nyama sivyo wala ne bwate Mombasa ya roje ma. Ne bwate Mombasa ya roje. Ne bwate Mombasa sa Mombasa. Oya kama tenga ngine Mombasa ma. Dali mazi. Dali mazi. Asante zo kutoka nile afya. Moto waka nile afya. Zawada na ziwanasema walipia. Ande bato ni gari bato kikeroka to sibania makamo. Tanya haraka bwana, tumalize gari paka keroka. Tusalizane mikono. Tusalizane mikono ni shimo ikubwa. Kama ni shimo ikubwa. Ngurumira ngurumira. Tunataka tusalizane mikono. Ngimoko mbunia kabisa bana, ngimoko mbunia. Mzinga ni bei dogo huku wewe. Nje bana mwanjagire nane ngine mundu mwe nayo. Pasta wewe hajafanya kazi. Hajafanya kazi. Yare pura tukose. Mwezi wa Juni tutakunda. Dia raga. Orang atu dia raga paka mambi. Na boigo. Tosvini oren. Ebali mele nya kwa korege nda kama chando. Kabe ya no mwenye Ndio kwa nyungarende. Wana nega chiko. Ni kama kuna shimo huko. Sando ya karoko ni kwa raga kwa tora jingu. Iradozi, to kuengera ali kuengera nezi kama ino bakanya. Ana yago. Waje nje hoteli.
Najua sio tiringa to kwa kacha. Sikakura. Ndio mbona sikakura. Akasaka kalie mate yako akaja ndio baka. Santos bwana kama imekushika biana hiyo unajua mmesema toka mchanga. Tukiacha mchanga mmesema tusije. Hamwezi mcontrol huyo wacha. Lakini nimemwambia. Kwa hivyo anaweza kontroliwa. Within nipende kata. Nimpende kata na mcontrol. Mwanza kupiga wasimu. Unapiga special. Hata apigwi. Special mwenye alivuta pangi kabla ya mbeu kushika mwacha. Mwanza kupiga special aje. Mkembee dakika 5. Cheki mwisho leo. Santos ya. Cheki. Lakini tamu mwaka tu amwitire. Ine special ya nyalibali. Abantu bakiro no. Niko na mita. Nzima akili yake kwa. Nenda kutupa kidogo. Anaona ni bali mwana. Hapo ndio mole vya kwa yuno mole venda. Mata. Manda bate tikaru cha marabale ko joga tu. Kisha unampima. Austin. Sana na wazimu. Ndio wazimu. Unaweza kutibu kidogo tu. Huyo sio yeye mbaya, muachane tu. Shida ukimtibu tunakupa. Ni chakula yenye alikula iko mbaya. Ndio shida. Ukimtibu tunakupa. Lakini kwa to karo kwa tangu bisi do tiringire bocha. Ya. Ndio mugoma jaga roje bwaten sega. Anda ruke ndio kama ndio mwisho ndio bali. Santos ya. Nilikwambia nini? Nakuja. Roa buga. Aye mata. Dalmas. Mata. Mata. Songe. Saidia yeye. Sasa wewe utaweza mtibu uangalie akili yake kama niko na mita ya kupima. Hiyo mita weka huko. Kupima tunakupima. Hiyo ndio shida. Akipima tunampima. Ukipima mbaya tunakupima. Ile inaenda boy. Ukipima mbaya tunapima na sisi. Labda moto yake iende vizuri. Lakini upime vibaya na sisi tunapima zaidi. Wewe mjui Denver alikuwa mzuri. Fute mchanga yote mpaka hapa. Futa mpaka mchanga mpaka hapa kidogo. Oh, kamera. Pole. Sorry. Unasema pole. Najua nikikosa nasema pole. Nataka huwa futa. Ngoja kwenye mchanga. Santo tática é consumo. Oya, tukupea ruhusa umupime. Haya, vamos. Ona iteru. Weka mchanga. Balimo ya ito. Onye korongoro tu na kutusumbua hapa. Ana korongoro kwangu tangia majero wewe obosi. Mpaka sambi. Obe kira bosi. Ona majero kwa kali no yo.
Ngiwa kalira bana wataka Christine kwa kalira. Ngiwa kalira. Anyo bayo. Anyo kalira bageli. Ya. Hiyo ni shima ya. Niambie. Kidogo tu. Mpaka nimalize. Chimba hapo na kijiko. Chimba kutoka hapo. Mzee, toka hapo kidogo. Chimba kutoka hapo. Chimba kutoka chini. Mpaka mchanga ifike hii. Walete mchanga yote. Hii mchanga yote ni ya Joseph. Polini yake sonda keterina. Duke. Bro, wewe unarofanya. Uko sawa? Ndio tukosane. Mwana analima, hawafai kulima. Hawafai kulima. Mwana analima. Inachimbwa. Tuelewane tu. Hii mchanga lazima tuchimbe mchanga itoshe. Mchanga iko huko kimwisho. Angalia wewe. Hiyo mchanga tu mna collect yote. Sio kuchimba. Hiyo simu tu inabaki venye ilikuwa. Hiki iko mbali sana. Iko mbali sana, tuelewane. Hii mchanga inakuja mpaka hapa. Nisema iletwe ama tuchimbe. Ndio naona ninakuelewa. Hata mtaka na Moisa Ranzo naona acha tu tuweke manpower kwa hii mchanga inafika mpaka mara tukichimba msichimbe, mara mtaki kuleta mchanga, tufanye hivi. Hiyo mchanga wote basi kuja mpaka hapa. Ama tuchimbe hapa. Useme usimbwi ama utaki kulete basi ende ulete mchanga. Ama weki mchanga usiongee. Please. Unajua kuna kitu hapo mnaongea kitu hapo ile news. Mimi nasema hivi. Kitu mimi kimdomo. Nataka kitendo. Okay. Inafanya kitendo sasa. Santos, somate vindaria.
Santos tali ya Roma. Koru mara tu ngira ale kurundia machine. Santos vitu zake zimemshika wachana naye. Ngapona korukanairo baatire barabona. Hata wenda nayo. Santos wewe pekee uko hapa. Eombeza. Emdo, eombeza. Morio. Wanafanya wako na maua. Santos utafika Nairobi ufini. Tume kuya ega aliyechika bichi. Santos Nairobi kumeka wale aliyechika bichi kwa bako hiyo. Dalmas. Hebu kuja. Dalmas. Hata kuranga meeting yenda kwa wangu. Just a minute. Tukajire meeting yenda. Tukajire meeting yenda. Uko? Hapa chini hapo. Nyuma wapi? Side hapa. Tuko hapa na nataka kutoka. Ati? Nataka kumutuomelia kona. Kama kwa. Tukanyire meeting yenda sakate. Ai meeting na tukanyire? Yes, eh? Wasimekire liuga igora. Sawa. Tuesibiri.